pamoja nao waovu. Je, wakiwapo wenye haki 50 utawaharibu pamoja na wengi waovu? Wakiwapo 45, 30 au 20. Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa 10 tusitauharibu mji huo. Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa 10 tusitauharibu mji huo. Utawezaje haribu wenye haki pamoja nao waovu? Je, wakiwapo wenye haki abana njuga sogotera mwezi abaisikana bamura. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior.
Hello. Abageni nande chinse chine chia abageni mocha sogotera. Abageni. Glorious, karibu sana for a song. Happy Sabbath. Tokolengo iga. Abana mbakora goteba tuara gosenki ndotebe tia mina senya sai. Na kitogoteba kera abana bakolire kubakanya sai. Thank you. Glorious, please welcome for 2 items. Arisela, sawa, changocha bosia keiga. Nere era atoyerete umutoya achichere oya abana baye omubisabire cha wangoika eirango ikera nere era atoyerete umutoya achichere oya abana baye omubisabire cha Natochenge kero twabuhire amatemwa yeseye yebibe Totere n'abamalaika matera amaya Natosoe Yerusalemi umucyo muyawe dhahabu Arono techanda na makweri zaiyo moreme botambe Natochenge kero twabuhire amatemwa yeseye yebibe Totere n'abamalaika matera amaya Natosoe Yerusalemi umucyo muyawe dhahabu Arono techanda na makweri zaiyo morembe botambe Kero Yeso arairane ebitunwa byonsi na bitengeche abakwete nababokiwe emambye byengia Otinye kwegena otare omunya mwando
Nesira ya Yakobo komwakana kero yomo asomo goko na tochenge kwa bababu wibe bibe totere ogotera kwa musane ngondi oyo nere tata waganyire amatu konsi tomo bake tata umugoti bwabaroti ekero Yesu arairane ebitumwa byonsi na bitengeche abakwete nababokiwe emambyerie ngia totinge kwegena utare umunyamwando Nesira ya Yakobo komwakana kero yomo asomo goko na tochenge kwa bababu wibe bibe totere ogotera kwa musane ngondi oyo nere tata twaganyire amatu konsi tomo bake tata umugoti bwabaroti natochenge kero twabubire amatemwa yese yebibe totere n'abamalayika matera amaya natosoe Yerusalemi umuco muyawe dhahabu aroro techana na makweri tayo morembe botambe natochenge kero twabubire amatemwa yese yebibe totere n'abamalayika matera amaya natosoe Yerusalemi umuco muyawe dhahabu aroro techana na makweri tayo morembe botambe natochenge kero twabubire amatemwa yese yebibe totere n'abamalayika matera amaya natosoe Yerusalemi umuco muyawe dhahabu aroro techana na makweri tayo morembe botambe natochenge kero twabubire amatemwa yese yebibe totere n'abamalayika matera amaya natosoe Yerusalemi umuco muyawe dhahabu aroro techana na makweri tayo morembe botambe Togotera gotari ko move time tingana kikira ko move sana kwa another song wakielekea kumaliza kwa yetu ya Matagaro West you'll come for a song wakielekea kumaliza kwa yetu ya Matagaro West you'll come for a song asante sana wanaitwa Glorious Ministers karibu sana Youngsters kazi nyumbani mwa Naamani alimwambia mkewe Naamani kwambie mkuu wangu waende Samaria na nabii aponyaye maradhi alipofika langoni Samaria agizo likawa kwa Naamani tumbukia Yordani mara 7 ndipo litakuwa suluhisho lako kazi nyumbani mwa Naamani alimwambia mkewe Naamani kwambie mkuu wangu waende Samaria na nabii aponyaye
aponyaye maradhi. Alipofika langoni Samaria, agizo likawa, wenda mbali tumbukia Yordani, mara 7 ndipo litakuwa suluhisho lako. Alizama ya kwanza, ya pili, ya tatu, 4 bila jibu, ya 5, ya 6, ya 7, uwepo wa Mungu ukaonekana. Serikali ya kwanza, ya pili, ya tatu, 4 bila jibu, ya 5, ya 6, ya 7, uwepo wa Mungu utaonekana. Alizama ya kwanza, ya pili, ya tatu, 4 bila jibu, ya 5, ya 6, ya 7, uwepo wa Mungu ukaonekana. Serikali ya kwanza, ya pili, ya tatu, 4 bila jibu, ya 5, ya 6, ya 7, uwepo wa Mungu utaonekana. Ndugu yangu, una shida gani inayokukumba maishani mwako? Je, matatizo ya kusonga yamefanya umekata tamaa? Maradhi, vifo, njaa na vita katika familia. Tuombe atupe hekima na maarifa ya kushinda. Jipe moyo, yupo mfariji wakati wa shida. Fanya chaguo lako leo, uje kwa Bwana, yeye muweza. Una shida gani inayokukumba maishani mwako? Je, matatizo ya kusonga yamefanya umekata tamaa? Maradhi, vifo, njaa na vita katika familia. Tuombe atupe hekima na maarifa ya kushinda. Jipe moyo, yupo mfariji wakati wa shida. Fanya chaguo lako leo, uje kwa Bwana, yeye muweza. Alizama ya kwanza, ya pili, ya tatu, 4 bila jibu, ya 5, ya 6, ya 7, uwepo wa Mungu ukaonekana. Serikali ya kwanza, ya pili, ya tatu, 4 bila jibu, ya 5, ya 6, ya 7, uwepo wa Mungu utaonekana. Alizama ya kwanza, ya pili, ya tatu, 4 bila jibu, ya 5, ya 6, ya 7, uwepo wa Mungu ukaonekana. Serikali ya kwanza, ya pili, ya tatu, 4 bila jibu, ya 5, ya 6, ya 7, uwepo wa Mungu utaonekana. Alizama ya kwanza, ya pili, ya tatu, 4 bila jibu, ya 5, ya 6, ya 7, uwepo wa Mungu ukaonekana. Serikali ya kwanza, ya pili, ya tatu, 4 bila jibu, ya 5, ya 6, ya 7, uwepo wa Mungu utaonekana. Alizama ya kwanza, ya pili, ya tatu, 4 bila jibu, ya 5, ya 6, ya 7, uwepo wa Mungu ukaonekana. Serikali ya kwanza, ya pili, ya tatu, 4 bila jibu, ya 5, ya 6, ya 7, uwepo wa Mungu utaonekana. Amina sana. Thank you so much Glorious kwa kutubariki kwa wimbo mtamu. We shall give you another chance again. Kristo wane hema yote, imbisha moyo wangu. Tuimbe kwa nguvu. Mifulizo ya baraka inaamsha
ngweku. Unifunzeni kupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniweze shauku. Salama aniongoza, salama hata kule nyumbani, hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mahali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa, kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima. Wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisiweze kuvutwa, ili nisivutwe tena kukuacha, emponya nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Nikiwa kwa Yesu ninapata furaha, furaha ambayo kamwe haina mwisho. Hata pepo zivume, niko mwambani, kwa Yesu niko salama. Nikiwa kwa Yesu ninapata furaha, furaha ambayo kamwe haina mwisho. Hata pepo zivume, niko mwambani, kwa Yesu niko salama. Neno moja ambalo nimelitaka na nitalitafuta, nalo ni kwamba nikae nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu, ili niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake, ili niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake. Neno moja ambalo nimelitaka na nitalitafuta, nalo ni kwamba nikae nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu, ili niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake, ili niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake.
Nimejenga kwa Yesu mwamba imara, mwamba ambao kamwe hauwezi tikiswa. Hata pepo, dhoruba na mawimbi ya dunia yanisonge, sitatikisika. Nimejenga kwa Yesu mwamba imara, mwamba ambao kamwe hauwezi tikiswa. Hata pepo, dhoruba na mawimbi ya dunia yanisonge, sitatikisika. Neno moja ambalo nimelitaka na nitalitafuta, nalo ni kwamba nikae nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu, ili niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake. Ili niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake. Neno moja ambalo nimelitaka na nitalitafuta, nalo ni kwamba nikae nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu, ili niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake. Ili niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake. Ambalo nimelitaka na nitalitafuta, nalo ni kwamba nikae nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu, ili niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake. Ili niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake. Neno moja ambalo nimelitaka na nitalitafuta, nalo ni kwamba nikae nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu, ili niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake. Ili niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake. Neno moja ambalo nimelitaka na nitalitafuta, nalo ni kwamba nikae nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu, ili niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake. Ili niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake. Neno moja ambalo nimelitaka na nitalitafuta, nalo ni kwamba nikae nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu, ili niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake. Ili niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwake. Amen. Asante. Doers, one more. One more. Mfalme wa Babeli alifanya sanamu ya dhahabu na akaisimamisha katika uwanda wa Dura, akaamuru iabudiwe. Vijana watatu wenye ujasiri wakakataa, kamwe hatuwezi abudu sanamu, anayestahili kuabudiwa ni Mungu na atukuzwe. Mfalme wa Babeli alifanya sanamu ya dhahabu na akaisimamisha katika uwanda wa Dura, akaamuru
akakataa. Kamwe hatuwezi abudu sanamu, anayestahili kuabudiwa ni Mungu na atukuzwe. Mpe Mungu sifa astahili, afanya mambo ya ajabu. Tuliwatupa watatu motoni, sasa mbona wale wanatembea? Mungu wa vijana hawa anatisha, amejiunga nao kwenye tanuru la moto. Ahimidiwe daima. Mpe Mungu sifa astahili, afanya mambo ya ajabu. Tuliwatupa watu motoni, sasa mbona wale wanatembea? Mungu wa vijana hawa anatisha, amejiunga nao kwenye tanuru la moto. Ahimidiwe daima. Tukiwa imara kwa Mungu, majaribu ya tatu andama, tunaweza chukiwa na hata kusalitiwa, lakini Mungu wetu kamwe hawezi tuacha. Atasimama nasi daima, hata kwenye mateso makali. Imani yetu isiyumbishwe. Tukiwa imara kwa Mungu, majaribu ya tatu andama, tunaweza chukiwa na hata kusalitiwa, lakini Mungu wetu kamwe hawezi tuacha. Atasimama nasi daima, hata kwenye mateso makali. Imani yetu isiyumbishwe. Mpe Mungu sifa astahili, afanya mambo ya ajabu. Tuliwatupa watatu motoni, sasa mbona wale wanatembea? Mungu wa vijana hawa anatisha, amejiunga nao kwenye tanuru la moto. Ahimidiwe daima. Mpe Mungu sifa astahili, afanya mambo ya ajabu. Tuliwatupa watatu motoni, sasa mbona wale wanatembea? Mungu wa vijana hawa anatisha, amejiunga nao kwenye tanuru la moto. Ahimidiwe daima. Mpe Mungu sifa, tuinue mikono juu. Mpe Mungu sifa astahili, afanya mambo ya ajabu. Tuliwatupa watatu motoni, sasa mbona wale wanatembea? Mungu wa vijana hawa anatisha, amejiunga nao kwenye tanuru la moto. Ahimidiwe daima. Mpe Mungu sifa tena. Mpe Mungu sifa astahili, afanya mambo ya ajabu. Tuliwatupa watatu motoni, sasa mbona wale wanatembea? Mungu wa vijana hawa anatisha, amejiunga nao kwenye tanuru la moto. Ahimidiwe daima. Sifa. Haleluya. Korakano ne chingo bitali kebe. Asante sana, mbarikiwe sana kwa yetu ya Matakaro West. Parale nde muroche, mobe careful, karamoko cross. Kuna watu ambao akili yao haina afya, wanapita mbio na hata wanaona mkutano ukiendelea hapa. Kwa hiyo mkipita, be careful. Glorious, please welcome for one more song. Wakimaliza kwa sababu ya muda tutakuwa na congregational song, alafu ndipo tupate mwelekeo mwingine, matangazo. Asante sana. Okotara togochi kotara twins number 63 yake usi ama sase asege tunwa manya wo prepare after abaigana ko togochi kotara twins ya sobwa pia mana sana.
service ya Itonere Live, ase channel ya Inuka TV YouTube. Na nafurahia sana kwa sababu naona watu wengi wanaendelea kufuatilia mahubiri haya. Wakati ndio tuweka tolera iganto bwate vajuo worshipers obagandre tego follow online. Mungu awabariki sana ambao mnaendelea kufuatilia katika channel yetu ya Inuka TV. Mungu awabariki kabisa. Igomoro cheka ine TV me abantu bakoligerera nabange sana kurukera sense. Kuya mono sana. Kwa neema yake Bwana leo tumefika, kwa mema ametutendea, ni vyema tumshukuru. Kwenye vita ametulinda, mawimbi ametuvusha, tumshukuru Mungu wetu Muumba, fadhili zake kwetu zinatosha. ametuondolea visiki mabondeni, milimani kama vifaranga mabawani mwake, kweli ni kwa neema. Maadili ametufunza, ametimiza, shangwe na sifa ni kwake. Bwana wetu ni mwaminifu, ye muweza yote. kwa neema yake Bwana leo tumefika, kwa mema ametutendea, ni vyema tumshukuru. Kwenye vita ametulinda, mawimbi ametuvusha, tumshukuru Mungu wetu Muumba, fadhili zake kwetu zinatosha. ametuondolea visiki mabondeni, milimani kama vifaranga mabawani mwake, kweli ni kwa neema. Maadili ametufunza, ametimiza, shangwe na sifa ni kwake. Bwana wetu ni mwaminifu, ye muweza yote. Bwana glorious, tunashukuru umbali huu Bwana umetulinda. Mwamba wetu, Bwana wetu, Mungu wa milele, uhimidiwe, usifiwe katika maisha yetu. Kwa imani uzidi kututendea mema. Bwana glorious, tunashukuru umbali huu Bwana umetulinda. Mwamba wetu, Bwana wetu, Mungu wa milele, uhimidiwe, usifiwe katika maisha yetu. Kwa imani uzidi kututendea mema. Ewe mlinzi wa Sayuni, tunakuomba kwenye safari ya wokovu. Baba we nasi, kiti chako cha enzi twakitazama, tumaini tuongoze salama. Ombi letu kwa Bwana, urejeshapo ufalme wako, utukumbuke zini mbinguni. Ewe mlinzi wa Sayuni, tunakuomba kwenye safari ya wokovu. Baba we nasi, kiti chako cha enzi twakitazama, tumaini utuongoze salama. Ombi letu kwa Bwana, rejeshapo ufalme wako, utukumbuke enzini mbinguni. Bwana glorious, tunashukuru umbali huu Bwana
umetulinda. Mwamba wetu, Bwana wetu, Mungu wa milele, uhimidiwe, usifiwe katika maisha yetu. Kwa imani uzidi kututendea mema. Bwana Glorious, tunashukuru umbali huu Bwana umetulinda. Mwamba wetu, Bwana wetu, Mungu wa milele, uhimidiwe, usifiwe katika maisha yetu. Kwa imani uzidi kututendea mema. Bwana Glorious, tunashukuru umbali huu Bwana umetulinda. Mwamba wetu, Bwana wetu, Mungu wa milele, uhimidiwe, usifiwe katika maisha yetu. Kwa imani uzidi kututendea mema. Bwana Glorious, tunashukuru umbali huu Bwana umetulinda. Mwamba wetu, Bwana wetu, Mungu wa milele, uhimidiwe, usifiwe katika maisha yetu. Kwa imani uzidi kututendea mema. To appreciate. Sema amina kwa nguvu. Amen. Asante. Sasa tunaimba namba 63. Eke gusi. Kero monto bana nyo rali bagali gia so batero uko. Number 63. Masase asegetuno. Masase asegetunwa, masase arenyanja, akobara ebirugo, asobo risobuya, orende mborobora bu that is why we came here. Nindugu tomo ichano. Nindugu tomo ichano. Unani yangengo tu. Kumbuhiri omogoko. Na icho rogotonya. Koromo Chibobora bu awaye cuando se ve moyone orengere na kubla tiri Yesu amasase amayamono ayare omoyone
amaya mono ayare omo yone Yesu kare amona che amasa say one more time without instrument. Say choir chorus. Ama. Congregation. Tusimame basi ili turudie hiyo chorus, tuombe tukaribishe elder. Koro tusimame wote tuimbe tena. Amasa ase amaya mono ayare omoyone Yesu kare amonanche namasa seyem koro marano itunya sae twakuimokera igoro twakubakire kyara kwa wenere ons. It is because of grace tore moyo kyagara abange muri babuga temero belibuye kalitukoli alero, but unfortunately they've lost their lives. Not that we're different from them or there's anything good we've done, absolutely nothing. It is because of your grace, Lord, we are alive. Pia mana sing in chisa bato yalera nchenu nande watu sangerere kaniriya moga iga ase eparense mo ase kenyorukia matagaro. Pia mana sing in chia bantu bonsi banyorere opportunity yo wacha kugosasi mali tukoli alero. Pia mana sing in cho you've been with us from the time we started the program. Pia mana sing in cho kwa toireli bagatu wakuba kiribwetera matera na nyambona kertosa into the divine program. May you take charge, leaders. Emerobeli rage andira bali bonsi bara tumeka ase ugo serve tukoli alero, including the speak of the day tuombekira sama bokao. Speak to us kero chinga kichiraike in a mighty way so that we can move closer to you na abana ba obaruga iga bayigwetenga basuka closer to you na ndera no bakumera than before. Thank you, Almighty God, even as we're going to hear the announcements. Goitero Malaysia oito Nathan wanchiko te okolekea na mangana yo tunyara kuma tokonya put as a action wanchiko okoleka sons. It's our prayer in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you. Abana banyasaye abakena banene wakire buya tigango ndore gose ntoywana ine yamono thank you very much. Chisa chine cheke chiavene echitoko iwa merobrie kanisa una yale triwe kurwa somo randio ito oyo barabara baito ntrachigo kwana abana ngo sabato koroko sawa, and then we continue. Ewe na tuombe tato ito regormono mwana mwekoma chenu wao kana kare wano wao no bino wao buya mono asemero yawe miya emekiranu ande yo kumia kwa be kira story na abana bao inde liyo mona tunyako batoko korigia lituko aserituko tata bwo boko ne tuabere eve ntuna abantu korogo cha sore sakinde vinde byoboro vinde byo otaikirania omone buko boto chinguru tusare mo saitani toyako bamanaye katra bato kwa matangazo twasabira tokonye toyako to wikirania nakugo sawaito sia mabai suksomotoria. Amen. Abana nyasaye amata paso to kwaniri ngakito teba. Thank you very much. Tangasa kali mange galile 1 or 2 itangasa tangani yotanga mambia a meeting never ali movera ya South East Kenya Field gochaka saa 2 oika saa 7 mbarabi baragendororo omorisia omotangani omo treasurer omo clerk makarani na district woman leader abuo na bagana irio asengakie iyo na batogo saba omana bakonye sato konye tunyaka batogo ikirania okugani okwe ekiagara nkore nenge ncho semero biye kanisa
esabate gocha ine tangazo ya kabere esabate gocha bana nyasaye etrabe in our place of worship aliese kansa nekera toko endo kansa nega nerie ebe clean abali barenge gosibia ekansa last time na bawo chikoba bakoye bako cleaning inderie asagwa wenere esabana nyasaye bago sasimira mona baseni ekero mora ikiranigo. I don't know, we don't need to read your names two way arutu nkeombe namba kielia namba ibere mwe manyete keombe kiaruth nyabuto bali manya into manya ine we do as we have been doing this afternoon program negendere kianto bwatabaga niga mipire ka somewhere tonyoro mwera keonde onye kende na instrument na wana ngo ikeria igo lakini one more statement from me inche ko no morisi ndega the whole of last year wango iga na chanka genda ase tu agenda komenya asako kunga boge tutu igo no to kale konyengo chanda omungina konara mungina chitaka genda bona sare ndi bono we kambe ange erinda nyono ni ndagera nkoroseri karoro usibona bana nyasaye bono nchengo sabanga nyasaye ndego tuseni tokero mokia tobase nyumba yo monene omorisia naftali abaraye be kanisa asichinjira chonsi omwana abasenia na ende abande unatoe gure tu atore program ya prayer tuchase nyumba yo monene Paulo gago chande karekini ago tabanga iga kuigubuya none kera itire biranya none kera kurwani none kera go seriwa Paulo gago tigara enyumba yo monene none katu anyori bokongu sechine tu akwere sechine tore meire sechine tu all these problems tomanya ngoma no akateki no ale ande tutigara nyumba yo monene okuna kuokonyora okuno komenya gweto komenya me Yesu Kristo na tosira eba no ko gaini munerezo nyatebi mwana tigase nemata yo seria ta Yesu Kristo amen. Abisa oko bankoro ko ba se TV live go ikaranse te nando ko bankoro ko ba se TV live go tenene ko nargote arero konde no mogoko go tenena se TV live asa Marieta ankoro ku Zacchaeus Machira nande naye gu eroli yoko baariga ni ase nyumba yo monene dere narre to bwata bageni abange timbe tinga ingo chakira nande na ingo korera lakini onye koro mogen dere tukoria ori tanga ni go shiriki ase kanisa ya itoga kiaso wanja tenena omogeni o chari tukoria rero nabwa baboka mbia mono gaki barare na kiriko ndariko baikera maokoro tiago ikaransa tenena chakira gari sukamotu wake batokwani tiabasike motu asike bakorekana Happy Sabbath. Sukamotu omonge na maokoro tamboka Happy Sabbath. happy day Happy day. happy Sabbath
Samaria tangoro ku Nicholas Ogega kuru kanisa ya Riansoti SDA kuru Borangi district Nyamache station. Notore sekef njeno materia binafsi solo artist buna nikimsani YouTube ngotere kwa ya Glorious abaiga baraiga. Ponon tobwate chairman na baigo introduce kwa njende chorista se kwa ya Glorious. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Asa marita nkuruku Nicodemus Muma. Nkaere kochi Rionsoti kanisa Borangi district Nyamache station. Chene members Glorious. Abantu bomonene kuba kwani mbiyamole. Asambalieta nkuruku Felix Ayega ekanisa Mosobe TSDA Church Nyamondo district Mogenda station. In the F5 chairperson as a choir ya Glorious. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Asamarieta nkuru kulipto nonduso. En ngoshirikie kanisa yena MBCDA bomachoge cha Chenya Genge Village. E district ye kuru Kugakero district. Ikongori Camp Center. E kwa ye kuru Glorious Voices Men. Tuanyore tomu aliko gochaga. Tuanyore tuweka 20. We are 20. Glorious Voices Men members, etore 20. Tuacha ama chairman of this choir, vice chair, eko list ane member majority bono tuako rete school, we are nyapisa alumni, bono mbanya aragoika. Bande mbabu atachi savari chia tare gotange kan. Tua kirenga mbia mono, nko paganilio botegarelio bia. Na kimoko batei. Karibu sana mbia mono, na umoko ikaransa. Togendere. God is good. And all the time, our Lord is good. Kagete nganje tindi mogeni. Na ista matagori tukenimo last year urwabunga sira. So nimekuwa nikishiriki kanisa ya Nyagancha Central na naona batize tu last year. Lakini araba matuka mange ntari kwende kanisa ande nyomba singenshi yoborweire. Ekero molisi achite nyomba agata mama mintu yokoro kuchene so mundi na achite mwana no mogeni olio chita sama saba 10 days. So engana nere bakwante mwana nyomba igankune kagerangaza. Igatebete ngakora arosye korumwago omanye gosoka isiko. So konyanko banko gende se kanisa Nyagancha eyere distance korubone na tiga mataka na nera erange na sende. Oroche na nyoro muchando Nyagancha na matagaro marebera atangana. Amatagaro. So abangina njeno mongina tiri mwana. Igo bana no nda se kitabu kya bangina na ne nimbatisire ngusabane erietariane. Mbengo chiriki ase kanisa ya matagaro none kurbana ono mwako moi none kurbana mpaka Nyasache. Amen. Amen. Na kimoko matei. Karibu sana. Tigaba tambo ke tigatukwanira abanju bamonene nabakwani mbuyamole nagokira so esabate twaigira saitani erako na gotonjo kani lakini Nyasaye tigankonye mbabwatesi. Amen. Asamalieta nkoroku kimaiga bone yerensa. Asante. Mbia mono karibu sana. Kimoko matei. Matei amen mpaka igu. Amen. Abana ba Nyasaye ngo bakwani bwakire. Mbia mono. Elieta noli pamora. Na chire ko basangisi to sangamo. Karibu sana. Abanju manene mbia mole mwenzi. Mbia mono. Mbia mono nanjire ko basangisia. Yaira nyabinyi to go siriki. Tuarole nyabinyi na tambe tigatura yamira matagaro. Amen. Karibu. Ande ngo ira ndia ba minto bari baja sobo ko ngubone ngambi ya mana soko to bwatesi. Elieta anju na simugitisageka. Karibu sana. Na kitoko matei. Gaki naro musani one Frank tenoto kwan. Suka gocha Frank. Mbai weti skange.
Yes, aro. Banju monene abakena banene boiriro. Samari tan Franklin nyarige ngoro. Kanisa iga. Namwete tusirikiamo kurera. Amen. Barikiwe. Karibu sana. Bono tigatoira na saba gani be kanisa. Abana banya sana okwandi bwakire buya. Njedini mogani. Lakini ese department ye yabangina na igure buya. Abangina bali muno mwana oruwo mundi. Omwongina Genesis amagura mochandire. Nyasaye tigagokonye ocho usikiri ogendererie miremeri yaye. Na tu ale gokonya na se kiombe kia boraka lakini Nyasaye nkomekonya ali. Na gotebiri na bagwerekanire abangina bali baminto chinguru chiara ile gochinya binyinyi. Karibu sana we are here and we are happy for you. Asante sana. Bono tigangari gani Ezekiel atoretera abagadi mbare virtual na baraba abari organize. Biamano sana bro Frank na bande mwensi mwa sangalira kanira manali tukoli ale arona intu ikanise yachita matagoroga iga purposely gokonye kinyoreke mune gosoli iga Frank yulira rukaro molisia matagara matukara ahead na mtashangaa sana. Karibu sana. Baba mwaka kimaiga abona bwo gocha konyoreka ni saga ali kabisa iga bate ya bantonga Nyasaye otorusiria saa tambe. Karibu sana na kiego reka ni se yachitega iga abaga nimbale bale virtual yani baganda tekobwati online mbaroro batari konyora liba kaliyo kwenda kusasima mwakwani gusana na oyo minto Vincent Yoruta uyu no lia mukoro kamuna momete Vincent Yoruta omambia ntobugate Edna bakwaniri Angie otebere Glorious Ministers Mungu awabariki sana ntobugate oyo minto korkunga Joseph Ogugu whatever watching live from Nairobi Mara Daima karibu sana ntobugate oyo minto korokumuna Caroline Misesi Caro minto gaego Misesi Joshua obakwaniri sana biamono sana amona abanda abange Christine kwambuka esabatengia babo Nikki David tukol good thank you so much biamono sana bamwensi korusamburu samburu alia on your way to Mombasa. Karibu sana baga nobody live baganda takoto bwati alafu amona aba minto many more baba Clinton Sarota happy Sabbath amone kwaye korkunga Planted Voice Ministers from Kisii they are also following. Mungu awabariki nyote. Asante sana. Igonto lindu tuwe kama sangerika nole sana omonene. Mbia mono. Tigatogendera na introduction bono abashiriki be kanisa yaito bari barabagen tiganja kere Auntie Anne Mary konye rikondo tigatamboke Auntie Anne Mary akonya gocha Gloria Akia bana ba Nyasaye na bakwaniri mbi ya mole mwensi otegereri obuya oyo no umwana one ono na inje na rwati gamo bugate siga konya kubucha tole Nyasaye tanje biya mono mbia mono tigandangeri Gloria tokonye chinsa Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Mbia mono. Asengenje chinsa ga kimo ngita. Tiga ngintroduce abatu wale corona bwegas. Alafu tomako enda sokotera. Tiga njakere korwa. Happy day. Happy Sabbath. Happy day. Mubato mogoko. Sana. Maya narole kanda seti free. Irulende. Oba tegeri obia. Mbia mono.
oyo gati tigakore iga chingaki chia chigo ika konyorane ribaga. Salute. Karibu. Nande nkubakwania banchi bo monene mbuyamole. Somebody etan Felix obategera lyobuya. Mbiyamono karibu. Bono ngo irari bagere na inde ko bari gani motene nase ogotera number 171 ege Swahili. 171 Totene nase ogotera. Tusimame wote asenge nje tunaleta kutumikike kusi. Number 253 aseke otera kwa gotogia Nyasaye ekinagia chakirwe igoro. Wale ambao wanatumia nyimbo za Kristo namba 171. Ekinagia chakirwe igoro na kintwe tora tenene o anachenya sao omoga bikero goko orane chera na kintwe tora tenene ritukori riarinene gotorato che tuare merue gose vive e beati niwe. Abakure bana cherweki na erio nyuma bare moyo wonsina banyore erweki na kinageta arimabera na kintweto ratenene ritukori riarinene gotorato che tuare merue gose vive e beati niwe. Na kitora be asekine kyo ebibe biko oro kiwa kogya iki reko na chwa kinageta arego choka na kintweto ratenene ritukori riarinene gotorato che tuare me luego se e beati niwe tutasima majesote katikasi kuku ile dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Mbiyamono mutu arabotagara riobia. Nande nechinga kichia bene togokigosoma ekibungo kielituko lia rero kurwa segetabu gia 2 Peter waraka wa pili wa Petero 3 fungu lake la 9. Petero ya kabere 3 verse 9 eyo goteba
Bwana hakawii kutimiza ahadi za kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Ngirore. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Amen. Tukumba masi tusabe. Tato itole igoro buya muna singincho ekyo bagima buya muna singincho rorabone kero mukwanya gochigotenena prepare chinkoro cheito line tunyare ko batokonyore kebunge kiga line ke gotokonya subugimo wega nubugima bogocha bona tokonyo moikomo chino kogotora ayo makatu akubori tabona gocha sol witira sirite so Kristo rombori ito. Amen. Chisa neche sadaka netais. Chidikone chidikones sukamotu. Inchugo shabotu. Chidikoneses mwalegani. Tosara chaka togo chigosomeke bungo kekorwa se Zaburi 24 verse 1. Egoteba ense nebinto biraroro nebyomonene oboiko bwonsi nobwae amo n'abantu bamenyeto mwalegani. Ekwaya ya Matagaro West mwanyole irulibaga. So karabako na gochego ne sadaka kigenrete, we can be singing about 9 niki busi. Oh. Omotongi one byonsipine byao na yebwe kakwabi netena yogo sesenia na yebwe kakwa bingetena yogo sesenia egetongwa kyaho inga obugima Nyasaye onengo togie omoyo gotogie Nyasaye onengo togie omoyo gotogie Ninkinda koe kumyonsibire byao Keri kewa kera sano bwanchani bwao Keri kewa kera sano bwanchani bwao Buya bwao bombeke guru chai goro Kera ringana no kogania bibe byao pi Kera ringana no kogania bibe byao pi. Nganchere bataratera kwa wale ambao wanaweza kutumia simu kutoa their tithe and offerings. I'm giving you the treasurer's number. Unaweza kutuma huko alafu itakuwa imefika katika treasury ya kanisa 0703 153 055 0703 153 055. Kwa wale ambao mnatumia pesa kwa simu, that is where you will send your offerings too.
italeta jina Obara, kitu kama hiyo. Asante. Philip Keya inaleta Philip Keya. Asante. Vyote vilivyomo kamwe havitadumu. Tuweke tumaini kwa Yesu, maana ana nguvu tosha. Tusiyang'ang'anie ya dunia, haya yanapita. Dunia na vyote vilivyomo kamwe havitadumu. Tuweke tumaini kwa Yesu, maana ana nguvu tosha. Tusiyang'ang'anie ya dunia, haya yanapita. Ya dunia yote ni ubatili, japo yanapendeza kuyaona. Tuyang'ang'anie ya mbinguni, ndiyo ya kudumu. Ya dunia yote ni ubatili, japo yanapendeza kuyaona. Tuyang'ang'anie ya mbinguni, ndiyo ya kudumu. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo ndani yake. Mtu akiipenda dunia, upendo wa Baba Mungu haumo ndani yake. Tusiipende dunia wala mambo yaliyomo ndani yake. Mtu akiipenda dunia, upendo wa Baba Mungu haumo ndani yake. Ya dunia yote ni ubatili, japo yanapendeza kuyaona. Tuyang'ang'anie ya mbinguni, ndiyo ya kudumu. Ya dunia yote ni ubatili, japo yanapendeza kuyaona. Tuyang'ang'anie ya mbinguni, ndiyo ya kudumu. Ya dunia yote ni ubatili, japo yanapendeza kuyaona. Tuyang'ang'anie ya mbinguni, ndiyo ya kudumu. Ya dunia yote ni ubatili, japo yanapendeza kuyaona. Tuyang'ang'anie ya mbinguni, ndiyo ya kudumu. Ya dunia yote ni ubatili, japo yanapendeza kuyaona. Tuyang'ang'anie ya mbinguni, ndiyo ya kudumu. Ya dunia yote ni ubatili, japo yanapendeza kuyaona. Tuyang'ang'anie ya mbinguni, ndiyo ya kudumu. Glorious, ekwaya Glorious njua sokotera.
Wotambe nikoga netiomonene wotambe omotoria ondende tinkoi roka asore ayeno daebuya tarana inchomotoria nayobo gima wa ringana yaonitenene sobogima waito tata ogatotebya kobatata oito nonya togoetera amakomu nonya gokonyorwa intwe toganyete nyasaye noboremereria chira chao chosi choboene nyasaye one ringana lyaonitenene sobogima bwaito tata ogatotebya kobatata oito nonya togoetera amakomu nonya gokonyorwa intwe toganyete nyasaye noboremereria chira chao chosi choboene nyasaye one ayogonchoreria amagima ya matobao ogotegerera amasabo akero monto inyora omonto oria otagete erego komoyo moinyorie tata ayogonchoreria obogima waito ayogonchoreria amagima ya bantu bao ogotegerera amasabo akero monto inyora omonto oria otagete erego komoyo moinyorie tata ayogonchoreria obogima waito batenenetia masomo ase ogotanyara ukabaetia nasubuya bwao kogoteba nabo
igotigara kubaho kigira cyawe nicyo mwene. Amen. Ayogonchorera amahima y'abantu bawo ogotegerera amasabo akera omuntu inyora omuntu oria otagete erego kumoyo muinyore tata ayogonchorera obogima waitu ayogonchorera amahima y'abantu bawo ogotegerera amasabo akera omuntu inyora omuntu oria otagete erego kumoyo muinyorie tata ayogonchorera obogima waitu ayogonchorera amagima y'abantu bawo ogotegerera amasabo akera omuntu inyora omuntu oria otagete erego kumoyo muinyorie tata ayogonchorera obogima waitu. Amina. Echine chinga kinainde bono tokonyore ndagra ya igoro mbare ngamo nainche bagoteba omokwan tatenena bari bonse batero omokwan tatenena mbare ngamo nainche bagoteba omokwan acha to ndagra ya igoro. Karibu mtumishi. Wapenzi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nilikuwa katika mlima wa Mzeituni na kwenda bondeni kidogo. Ninawasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Nitaomba tuwe na utaratibu fulani. Nitaomba tu watu wawili makini, maana mimi naona hawa watu wa pikipiki kama akili zao haziwaambii kitu. Itabidi mtu mmoja asimame pale achukue matawi mawili. Pikipiki ikija, na nilitegemea vijana watafanya hilo. Pikipiki ikija, ukiona unaelekeza yale matawi unayayumbisha hivi, ili akili yake ikae vizuri kwamba kuna jambo linaendelea. Wengine wanapita mpaka unajiuliza hawa watu wana macho au ni vipofu? Na ninapoendelea kusema hivi, nategemea watu mmoja huku mwingine huku wawe na matawi. Yaani kazi yako ni kuelekeza, unafanya hivi ukiona pikipiki mpaka ahakikisha ameelewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wawili, mbona sioni hata mmoja sasa? Au hakuna watu? Yawezekana kuna binadamu peke yake hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka watu wangapi? Mmoja huku mwingine huku, wawe na matawi kuelekeza wapitaji na waendesha vyombo vya umeme, ili wajue kwamba hapa kuna kitu kinaendelea. Niwakaribishe katika ibada ya mchana wa leo. Jana tulikuwa na ibada ya ufunguzi wa Sabato na tulikuwa na somo zuri lililosema wakati utakapokabiliana na kumbukumbu za maisha yako. Leo somo letu la mchana wa leo linasema sababu zitakazofanya watu wengi wapotee. Sababu zitakazofanya watu wengi wapotee. Kupotea ni kufanya nini? Kupotea ni kuacha njia sahihi ambayo kwayo ungefika unakohitaji kwenda, na kupitia katika njia nyingine, baadaye kujikuta katika mazingira ambayo sio rafiki
na hukukusudia kuwa huko. Kimsingi hiyo ndiyo kupotea, kuacha njia ambayo kwayo ungefika unakotarajia kwenda na kutumia njia nyingine, na baadaye kujikuta katika mazingira ambayo hukukusudia kuwa. Hiyo ndiyo kupotea. Fungu tuliloanza nalo la Petro wa pili 3:9 kama ilivyoandikwa inasema hivi: Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu awaye yote apotee, bali wote wafikirie toba. Haleluya. Mungu mpango wake ni kwamba kila mmoja afike mbinguni. Mpango wa Mungu ni kwamba kila mmoja akanyage kwenye barabara za dhahabu kule mbinguni. Mpango wa Mungu ni kwamba kila mmoja afike katika makao ya watakatifu. Mpango wa Mungu ni kwamba asiwepo hata mmoja anayepotea. Kupotea kwako kwa Mungu ni hasara kubwa. Kupotea kwako kwa Yesu ni hasara kubwa, maana ameingia gharama kubwa kukukomboa. Ameingia gharama kubwa kukuondoa katika mikono ya shetani. Ameingia gharama kubwa kukuepusha na mwovu Ibilisi. Alipigwa mijeledi kwa ajili yako, akavuliwa nguo kwa ajili yako, akatemewa mate kwa ajili yako, akadharauliwa kwa ajili yako. Kwa hiyo kupotea kwako kwa Yesu ni hasara kubwa. Kupotea kwako kwa Mungu ni hasara kubwa, na ndio maana hapendi mtu awaye yote apotee. Tuombe. Baba mwema mtakatifu, katika kijiji hiki cha Amatagaro, wana na binti tumekuja kwako tena. Tunakusihi Bwana unene pamoja nasi, na Roho wako Mtakatifu atusaidie kuyafasiri maneno yako katika lugha yako. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Mungu hapendi kuona mtu anapotea. Hapendi kuona yeyote anapotea. Na ndio maana anafanya kila inavyowezekana ili upate kuokolewa. Na kwa sababu somo letu linasema Mungu hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Nenda pamoja nami katika kitabu kile cha Mithali sura ya 14. Utakimbia katika fungu lile la 15. Mithali 14 katika fungu la 15. Soma. Hawa watu wapo au wamelala? Ninawaona watu kama miti wakitembea, alisema mmoja. Kitabu cha Mithali sura ya 14 fungu la 15, unaweza ukasoma. Inasema hivi. Inasemaje? Mjinga huamini kila neno. Mjinga huamini kila neno. Bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Mjinga anaamini kila neno. Mjinga anakubali kila neno. Mjinga kila analoambiwa anafuata. Mjinga kila anachosikia anafanyia kazi. Mjinga kila anachoona kwa yeyote anaamini. Mjinga hata ukimwambia kunywa pombe ni sawa, kwa sababu hata Yesu alitengeneza pombe. Kwa kuwa ni mjinga anaamini. Mjinga huyo. Mjinga hata ukimwambia kuoa wanawake wawili ni sawa, kwa sababu ni mjinga, sawa kabisa. Mjinga huyo. Mjinga hata ukimwambia Sabato ni Ijumaa, kwa sababu ni mjinga anaamini. Mjinga hata ukimwambia Sabato ni Jumatatu, kwa sababu ni mjinga anakubali. Mjinga huyo. Mjinga huamini kila neno. Mjinga hata ukimwambia Sabato ni Jumapili, kwa sababu ni mjinga anaamini. Mjinga huamini kila neno. Ndivyo Biblia inasema. Mjinga huyo. Mjinga.
Mjinga hata kama ni siku ya Sabato, wengine wanakuja kanisani saa 3, utamwona mjinga anakuja saa 5. Mjinga huyo, mjinga. Hata kama ni siku ya Jumatano ya maombi, wengine wanakuja kuzungumza na Bwana, utamwona mjinga anaendelea na kazi shambani. Mjinga mkubwa wewe, mjinga na nusu, mjinga. Na niliipenda sana Biblia iliposema mjinga. Mjinga, mjinga huamini kila neno. Mjinga hata kama ni mke wa mtu, ukimwambia chukua hii fedha mama nani, njoo tuzini kidogo na wewe, maana huwezi kutegemea huyu mwanaume peke yake, kwa sababu ni mjinga, anaamini. Mjinga huyo, mjinga. Biblia inasema mjinga huamini kila neno. Huamini kila neno. Mjinga badala ya kumtegemea Bwana anawategemea watu. Mjinga huyo. Unakuta mwanaume mzima anatembea na hirizi kiunoni na akili timamu. Mjinga mkubwa wewe, unafikiri una akili? Mjinga wewe, mjinga. Mwanamke mzima anatembea na hirizi tumboni zimejaa. Mjinga mkubwa wewe, mjinga. Na niliipenda sana Biblia iliposema mjinga. Mjinga, mjinga huyo. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Mwenye busara hukaa chini kwanza na kujiuliza, hili jambo ni jema au ni baya? Kwa wale wa Adventista wa Sabato, kwa sababu wewe ni mjinga, hata unapopata fedha, zaka na sadaka unakula, fedha zako pia unakula, haujui kutofautisha, maana wewe ni mjinga. Mjinga wewe. Mjinga hawezi kuelewa kwamba haya mambo alijua kumtegemea Bwana. Yeye mjinga anategemea ushirikina. Anaambiwa nenda ili upate watoto, maana umekawia kupata watoto. Nenda kwa waganga wa jadi wakupe dawa, wakupe na zindiko ili upate watoto, kwa sababu ni mjinga, anaamini. Mjinga huyo. Huyu naye ni mmoja kati ya wajinga. Haoni kwamba kuna mkutano. Mjinga huyo. Mjinga haelewi. Mjinga haelewi. Mjinga huamini kila neno. Ndivyo Biblia inasema. Na moja kati ya sababu zitakazofanya watu wengi wapotee ni ujinga. Ujinga wala sio tusi. Ujinga ni kuto kufahamu mambo au jambo. Mjinga. Wengine watasema huyu jamaa amekuja kututukana. Ujinga sio tusi. Ni kuto kufahamu mambo au jambo. Kimsingi huyo ndiye mjinga. Na Biblia ikasema mjinga huamini kila neno. Kwa sababu wewe ni mjinga, hata ukiambiwa kuoa bila kufanya harusi kanisani ni sawa, kwa sababu ni mjinga. Unasema hata hivyo wamenipunguzia gharama. Mjinga mkubwa wewe. Mjinga na nusu. Mjinga. Sasa naomba nikuongeze lingine ambalo huwa ndio baya zaidi. Mpumbavu. Hey, ngoja usikie. Unaweza ukafikiri nimelitengeneza mimi. Mathayo sura ya 7. Utaanza kusoma fungu la 24. Mathayo sura ya 7. Utaanza kusoma fungu la 24. Kimbia. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu. Yesu anasema kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha. Mafuriko yakaja. Pepo zikavuma. Zikaipiga nyumba ile. Isianguke. Kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Haleluya. Amen. 26.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye. Atafananishwa na mtu mpumbavu. Atafananishwa na mtu gani? Mpumbavu. Mtu gani? Mpumbavu. Endelea. Aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Endelea. Mvua ikanyesha. Mvua ikanyesha. Mafuriko yakaja. Mafuriko yakaja. Pepo zikavuma. Pepo zikavuma. Zikaipiga nyumba ile. Zikaipiga nyumba ile. Ikaanguka. Ikaanguka. Nalo anguko lake likawa namna gani? Anguko lake likawa namna gani? Likawa kubwa. Kubwa. Mpumbavu. Mpumbavu. Mpumbavu ni mtu ambaye mafika kwamba njia hii imekatika na hauko imeungana na mto, lakini hata akiambiwa usipitie hapo anaendelea kupitia huku akijua na kwenda kuathirika. Kimsingi huyo ndiye anaitwa mpumbavu. Mpumbavu. Na Biblia imesema mpumbavu ni mtu ambaye amejenga juu ya mchanga. Na mimi nikuambie kidogo mambo ya kujenga juu ya mchanga. Mwamba ni Yesu Kristo. Mwamba ni Yesu Kristo. Mchanga ni mambo ya dunia hii. Narudia tena, mwamba ni Yesu Kristo. Mchanga ni mambo ya dunia hii. Na wanadamu wengi wamewekeza imani zao, wamewekeza matumaini yao, wamewekeza kila kitu na mawazo yao katika mambo ya dunia hii. Nataka niwe nimekuambia, mvua ikinyesha, mafuriko yakija, mchanga unabebwa. Pendekezo la Yesu asubuhi ya leo, jenga kwenye mwamba. Jenga kwenye mwamba. Simama kwa Yesu. Wekeza kwa Yesu. Mtegemee Yesu. Tenda kama Yesu. Fuata nyayo za Yesu. Haleluya. Na hivyo kuna wapumbavu wengi watakao kwenda jehanamu. Kuna wapumbavu wengi watakao kwenda jehanamu. Wanaelewa jema ni hili, hawafanyi. Naomba nianze na nyinyi Sabato nyinyi. Wewe Mwadventista msabato unajua. Mwadventista msabato ni mtu wa imeandikwa. Ni mtu wa maandiko. Halafu unaishi nyumbani kwako bila Biblia. Jumlisha wewe ni nani? Pumbavu. Hata msiposema, nasema hivi, kama huna Biblia na wewe ni Mwadventista msabato, jumlisha wewe ni pumbavu. Shika mkono jirani yako, mwambie wewe ni mpumbavu au una hekima. Akikupiga shauri yako, mimi simo. Mwadventista msabato ni mtu anajua kwamba lazima niwe na ibada za asubuhi na jioni nyumbani kwangu, halafu huna. Wewe ni pumbavu. Pumbavu wewe. Na leo mtasema, leo mchungaji kaamka na tukana. Pumbavu. Na aliyeanzisha neno hilo sio mimi, ni Biblia. Tena Yesu mwenyewe kwa kinywa chake ndiye aliyesema, asikiaye maneno haya asiyatende anafananishwa na mtu mpumbavu. Kwa hiyo mtukanaji wa kwanza ni Yesu, mimi namfuata kwa nyuma. Pumbavu wewe. Pumbavu. Pumbavu. Mpumbavu ni mtu ambaye anaelewa jema ni hili ila hafanyi. Mtu mmoja kule kwetu alikuwa na ugonjwa wa homa ya ini. Wakamwambia, wewe unakunywa pombe, achana nazo. Akasema, hata nikiacha sitamaliza miaka 100, kwa hiyo bora nimwagilie moyo. Ukimuuliza, nani aliyekuambia kuwa moyo wako umesinyaa unahitaji kumwagiliwa? Pumbavu huyo. Pumbavu. Mpumbavu. Sisi tukija siku ya Sabato tukakutazama wewe haupo, tunajua umeanza upumbavu wako. Acha upumbavu. Tukija kwenye maombi tukatazamana hivi tukakuta haupo, tunajua umeanza upumbavu wako. Tukija tu ni acha upumbavu.
Pumbavu wewe. Pumbavu. Pumbavu. Sababu ya kwanza itakayofanya watu wengi wapotee ni ujinga, kwa mujibu wa Mithali 14:15. Na sababu ya pili itakayofanya watu wengi wapotee ni upumbavu, kwa mujibu wa Mathayo sura ya 7 fungu la 24 na 26. Swali la msingi asubuhi ya leo, wewe ni mjinga au ni mpumbavu? Wewe ni mjinga au ni mpumbavu? Sababu ya tatu itakayofanya watu wengi wapotee ipo kwenye Yakobo sura ya 4 fungu la 17. Kimbia. Yakobo sura ya 4 fungu la 17. Kimbia, maana muda sio rafiki. Basi yeye ajuaye kutenda mema, basi yeye ajuaye kutenda mema, wala hayatendi, kwake huyo ni nini? Ni dhambi. Kule kuyajua tu mema, wala hujaiba, wala hujazini, wala hujashuhudia uongo, kuyajua tu mema, halafu kaanza kujibalaguza kana kwamba huyajui, dhambi. Na wengi watapotea kwa sababu waliyajua mema, hawakuyafanyia kazi. Waliyajua mema, hawakuyafanyia kazi. Hiyo nayo ni sababu ya tatu ya kupotea. Sababu ya 4 ya kupotea ni kuto kuyafahamu maandiko. Mathayo 22:29. Kuto kuyafahamu maandiko. Mathayo 22:29. Kimbia. Inasema hivi. Inasemaje? Yesu akajibu akawaambia. Nani akajibu? Yesu akajibu. Nani akajibu? Yesu akajibu akawaambiaje? Mwapotea. Mwapotea. Kwa kuwa hamyajui maandiko. Kwa kuwa hamyajui maandiko. Wala uweza wa Mungu. Wala uweza wa nani? Wa Mungu. Wa Mungu. Ndugu zangu, wengi watapotea kwa sababu hawajui maandiko. Siku za nyuma kidogo, ilikuwa mwaka jana, naangalia sijui Nairobi, sijui maeneo gani hapa Kenya, mchungaji amekuwa na maelfu ya watu, anawaambia Mungu wetu ni mkubwa, anabariki, pokea nyumba kwa jina la Yesu, pokea gari kwa jina la Yesu, pokea hiki kwa jina la Yesu. Hebu chukua simu yako, pandisha juu, fungua, fanya hivi, iambie kwa jina la Yesu. Na wajinga zaidi ya 2,000 wanalalamika kwa jina la Yesu. Message ya M-Pesa, ingie pesa. Wajinga wakubwa. Kanuni ya utajiri ni moja. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Wewe unapokea nyumba kimawazo. Hiyo nyumba ni nani atakuwa ameisahau barabarani ili wewe uiokote? Hiyo gari unaoipokea kwa jina la Yesu, nani atakuwa ameinunua aisahau bondeni ili wewe ukiamka uipitie? Yeye huyu mchungaji akitaka kununua gari, anaalika makanisa yote anayoongoza, wanafanya harambee 500, 1000, 2000, 10,000, mnakusanya hela, ananunua gari, halafu anakuja mbele zenu, maana anajua hamna akili, anasema pokea gari kwa jina la Yesu. Ya kwake aliipokea kwa michango yetu, lakini anataka kwetu tuzipokee kwa jina la Yesu, maana anajua ni wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya 5 itakayofanya watu wengi wapotee, Waebrania sura ya 2 fungu la 3. Waebrania sura ya 2 fungu la 3. Waebrania sura ya 2 fungu la 3. Kimbia, panasemaje? Inasemaje? Sisi je, tutapataje kupona? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tusipojali
wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale walioisikia. Kisha ukathibitika kwetu kwa wale waliosikia. Sisi je, tutapataje kupona? Sababu ya 5 itakayofanya watu wengi wapotee ni kupuuzia neno. Kupuuzia neno, kupuuzia maelekezo ya Mungu, kupuuzia maonyo ya Mungu. Jana nilikuwa hapa nikamwambia ndugu yetu anayeuza pombe hapa, alipuuzia maelekezo ya Mungu. Sababu alipuuzia maelekezo ya Mungu. Sababu ya 6, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 fungu la 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 fungu la 10. Hii ni sababu ya 6 itakayofanya watu wengi wapotee. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 fungu la 10. Kimbia usome. Inasemaje? Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao soma tena. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu, asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo. Komea hapo. Amemfanya kuwa muongo. Komea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sababu ya 6 itakayofanya watu wengi wapotee, kutokuamini. Kutokuamini. Sawa, ni kweli amesikia, ni kweli ameelewa, lakini haamini. Anasema unajua bwana, mimi sasa mke wangu atanielewaje? Unajua sasa niko na nini na hizi kazi tunazofanya. Anashindwa kuamini. Kushindwa kuamini. Shindwa kuamini. Mjinga anapiga mziki hata barabarani mwenyewe. Jinga huyo. Msihangaike na wajinga, mawazo yao hayana afya. Kushindwa kuamini. Kushindwa kuamini. Unajua bwana, mimi nilikuwa natamani sana kuwa msabato, ila wasabato wenyewe wananizonga zonga sana. Wewe ni pumbavu, usishindwe kuamini. Kushindwa kuamini. Unajua bwana, mimi nilikuwa natamani sana kuwa mshiriki mzuri, ila mzee nani ndio wako wananichanganya. Umeshachanganyikiwa. Kushindwa kuamini. Kushindwa kuamini. Ni kweli amesikia, ni kweli ameshuhudia kwenye maandiko matakatifu, maelekezo yako hivi, lakini anashindwa kuamini. Hiyo ni sababu ya 6 itakayofanya watu wengi kupotea. Sababu ya 7, Marko 7:7, kimbia. Sababu ya 7, Marko 7:7, kimbia. Sababu ya 7 ni Marko sura ya 7 fungu la 7. Anasemaje? Nao waniabudu bure. Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Sababu ya 7 itakayofanya watu wengi wapotee ni kung'ang'ania mapokeo. Kung'ang'ania mapokeo. We bwana, angalia bwana, sabato ni Jumamosi, maandiko yanasema hivi, na hata Yesu mwenyewe alikuwa msabato. Soma Luka 4:16 inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Sasa unajua mimi nimezaliwa tu ni Mkatoliki, sasa nikiacha imani wazazi watanielewaje? Sasa rafiki zangu, wajomba, mashagazi watanielewaje? Unajua mzee nani, sasa unajua anakuwa na visingizio vingi. Kung'ang'ania mapokeo. Umeshajua haya mambo kwenye Biblia hayamo, ila unang'ang'ania mapokeo. Hiyo ni sababu ya 7 itakayofanya watu wengi wapotee. Kung'ang'ania mapokeo. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 10 fungu la 37. Tuangalie sababu ya 8 itakayofanya watu wengi wapotee. Apendaye baba au mama kuliko mimi. Ampendaye baba yake au mama yake kuliko ampendavyo Kristo.
hanistahili, hamstahili. Wala apendaye mwana au binti kuliko wala apendaye mwana au binti kuliko Kristo hanistahili, naye hamstahili kufuata mawazo ya wazazi wao. Sasa unajua mimi nimezaa watoto wawili, na hao watoto wangu wawili siku hizi wako Marekani. Wameniambia nisipoingia Free Pentecost, sasa nikitoka kwenye hii imani hawatanisaidia, na mimi sina namna ya kuishi. Acha upumbavu. Kadiri unavyochukulia kawaida, ndivyo ambavyo Kristo anavyofuta nafasi yako ya kuishi mbinguni. Hiyo ni sababu ya 8. Kung'ang'ania mawazo ya watoto wao, kung'ang'ania mawazo ya wazazi wao, kung'ang'ania mawazo ya wajomba zake, kung'ang'ania mawazo ya watu wengine kuliko Kristo Yesu anavyosema. Hiyo ni sababu ya 8 itakayofanya watu wengi wapotee. Sababu ya 9, Ufunuo 21:8, kimbia. Sababu ya 9, Ufunuo 21:8, kimbia. Ufunuo 21:8, soma. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ni katika Yerusalemu mpya, si ndio? Au amesomaje hapo? Sehemu yao ni katika Yerusalemu mpya, si ndio? Hapana. Sehemu yao ni wapi? Katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Malizia. Hii ndiyo mauti ya pili. Ndiyo mauti ya pili. Waoga. Mtu anaogopa watu mpaka anaingia kwenye dhambi. Anaogopa watu mpaka anashindwa kuyatenda mapenzi ya Mungu. Anaogopa watu mpaka anajikuta ni mlevi wa dhambi. Amefugwa na dhambi kwa sababu ya kuogopa watu. Mimi neno hili nimeelewa, lakini mume wangu pale nyumbani ndiye hayuko vizuri. Mume wako naye ni nani? Kama unaogopa mume wako, shetani akija mwenyewe uso kwa macho, mimi bwana nimeamini, lakini sasa unajua pale nyumbani mama mkwe akisikia hizo taarifa anaweza kumshawishi mume wangu akanifukuza mzee nani, unajua na wale wazee nao ni akina nani? Unaogopa watu. Unajua nawe mambo yako ni ya hovyo. Unaogopa watu. Ukifa utasikwa nao. Watu ni wa nini? Watu watakutenda nini? Muogope Mungu. Unajua siku hizi watu hawamuogopi Mungu. Watu wanaogopa watu. Watu hawamuogopi Mungu. Watu wanaogopa watu. Ufugaji wa minyoo. Hivi minyoo mnaijua? Wanaojua minyoo mikono juu. Evianda. Yaani akili zako zimeshaondolewa, kichwani imebaki evianda inafanya hivi. Umebaki na minyoo kichwani. Unaogopa watu mpaka kwenye dhambi. Unaogopa watu mpaka unamwasi Mungu. Unaogopa watu mpaka unafugwa na dhambi fulani. Watu. Mimi nilishakataa. Siwezi kuogopa mwanadamu. Mwanadamu mwenye pua kama mimi naona chini ndiye nimuogope? Hakuna ujinga huo. Najua kipindi fulani Elia nabii alikimbizwa na kale kama mwanamke Yezebel, akaenda kutamani kufa. Ndipo anakutana na Bwana, mwambia wewe, tumekuwa kazini, kumbe muoga namna hii. Unakimbizwa na kama mwanamke tena kapagani, wala hata twende kazi. Acha mchezo. Na mimi nawaombea kwa Bwana mchana wa leo, msiogope watu. Haleluya. Usiogope watu. Bwana asifiwe. Saa ya kuokolewa ni leo. Usiogope watu. Wengine anasema sasa naweza nikawa tayari, lakini siku nitakayobatizwa sitaki watu wote waone. Mnaweza mkapanga, unajua. Unaogopa watu.
watu, acha mchezo, acha mchezo. Lakini kwenye hilo fungu wamesema na mengine. Uzinzi utapoteza watu wengi sana. Kupenda kuzinizini na wanaume, kupenda kuzinizini na wanawake, hii sababu itawapoteza watu wengi sana. Wengine hata ukiwatazama unawahurumia. Kamzee kana miaka zaidi ya 60, kana tongoza kama jogoo la kijiji. Hakaoni kama kamezeeka, kama tu. Kupenda kuzinizini, hii sababu itawapoteza watu wengi sana. Wale waliosoma biolojia watakuwa mashahidi. Kwani ukizini unapata proteini gani? Ni vitamini gani unapata baada ya huo uasherati? Unashiba kiasi gani baada ya huo uzinzi? Unaweza ukaniambia wananipa hela. Baada ya hela unaishi maisha ya hovyo. Unasubiri siku ukiumwa uanze kutusumbua tukuombee. Acha ujinga. Hatuna muda wa kupoteza ujinga. Limetajwa lingine la kuabudu sanamu. Sanamu ni kitu chochote kinachochukua nafasi ya Mungu. Sanamu. Lakini pia imeelezwa sanamu ya kuchonga. Wengine wana sanamu katika nyumba zao. Sanamu za Maria. Wengine kwa kutokuwa na akili wanasema ni Bikira Maria. Bikira ni mwanamke ambaye hajaonana na mwanamume. Sasa Maria ameshazaa Yesu. Na baadaye akina Yakobo wakaja. Maana yule mzee Yusufu alimuoa. Wewe unamuita bado ni bikira, una akili timamu? Akili yako ina afya? Na hao waabuduo sanamu. Lakini pia na waongo wote. Hapa kwenye uongo hapa ni balaa. Unapigia mtu simu, habari yako? Sisi kule kwetu serikali iliwahi kuweka utaratibu. Mtu akiwa na deni la mtu anapigiwa simu, hapokei. Anatumiwa message akitaka anajibu au hajibu. Mtu anakupigia, uko wapi? Bwana siku hizi nilihama kikazi. Na kilicholeta hiki Kiingereza ni balaa. Zinakuwa nyingi. Of course, yes. Sasa unajua sasa hivi ujinga tu. Wewe lipa deni la watu. Cha ujinga wa lipa madeni ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi nimehamia kazi bwana, niko Nairobi, yupo Kenyenya hapo. Mpaka anakata hataki kwenda sokoni tena. Maana akienda atajulikana yupo Kenyenya. Nilikuwa Nairobi na nina mission kidogo, nitakwenda Mombasa next week. Wewe unaremba Kiingereza na madeni ya watu. Lipa. Acha uongo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamenyamaza kama wanadaiwa wote. Na nina mashaka na hii habari ya kudaiwa. Watu wamekaa kimya hapa. Mlipe madeni ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Deni ni ukoma. Ukifa na deni la watu huendi popote. Unajua katika wana wa manabii, mtakuwa mnakumbuka Wafalme wa Pili. Katika wana wa manabii, mmoja alikuwa anadaiwa mpaka akafa, akamwacha mke kwenye nyumba ya kupanga. Ndipo yule mwenye kudai alikuja akamwambia, una watoto wangapi? 2. Nataka watoto hawa niwafanye kuwa watumwa, wawe badala ya deni langu. Yule mama akalia, akamwendea nabii Elisha akamwambia, mume wangu unamfahamu, alikuwa ni mtumishi wako, naye alikufa akiwa na deni. Mimi unanijua ni mjane. Sasa mwenye deni anahitaji kuwachukua watoto awafanye kuwa watumwa wake, wawe fidia badala ya deni lake.
Elisha akamuuliza, una nini mkononi? Akasema, na chupa moja la mafuta. Akamwambia, nenda ukazime vyombo kwa majirani, ukajifungie katika nyumba yako, wewe na watoto wako, mtamimina hayo mafuta, vyombo navyo vitajaa. Akalipa deni. Wewe usichukue madeni ukifikiri ukija kwangu nitakwambia jifungie kwenye nyumba. Huo ujinga haupo. Utajifungia kwenye nyumba, ukifungua anayekudai yupo mlangoni, anaendelea kusubiri hela yake. Sababu ya 9 hiyo itakayofanya watu wengi wapotee: uoga, uzinzi, uchawi, kuabudu sanamu na uongo. Na kwenye hili la uongo, hili wakubwa kwa wadogo, wembamba kwa wanene, weusi kwa weupe, wenye elimu na wajinga, wote humo kwenye uongo. Sababu zitakazofanya watu wengi wapotee. Jambo lingine litakalofanya watu wengi wapotee ni kushindwa kukiri uovu na dhambi yako. Mithali 28:13. Kushindwa kukiri uovu wako na dhambi zako. Mithali 13. Kimbia. Mithali 28:13. Kimbia. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Bali yeye aziungamaye na kuziacha, atapata rehema. Amen. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Bwana, tumesikia unakunywa pombe. Mimi lini? Nani kasema? Jamani, watu wa Mbeya dunia hii waliniona saa ngapi? Nilikuwa nimevaa nguo gani? Ilikuwa wapi? Na mafuta niliyokuwa nimejipaka yalikuwa ni aina gani ya mafuta? Wewe mjinga. Ukisikia watu wanakuuliza, ukijua ni kweli, waambie, hata leo asubuhi nimezimua kidogo. Kushindwa kukiri uovu na dhambi yako, wengi watapotea kwa sababu wanaficha dhambi. Na kibaya cha kuficha dhambi, dhambi inafichwa na dhambi nyingine. Bwana, wewe yule mtoto wa watu, mbona wewe yule binti una mahusiano gani? Una mahusiano gani yule binti? Mimi sina yoyote. Na hapo kamelala naye jana, kana ameshaifunika dhambi hiyo kwa uongo. Dhambi nyingine zinakaa siku chache hivi, yule binti anamwambia, una habari? Siku hizi nasikia vitu vinapigana kama vita ya Ukraine na Russia, vinatoka huko. Yawezekana na mimba. Kapime uone kama ni yenyewe. Akigundua ni yenyewe, anasema haiwezekani, mimi siko tayari kuoa, usinifanyie mchezo, tuitoe hii. Uzinzi ulifichwa na uongo. Uongo nao huu unataka kufichwa na uuaji, wanaporomosha mimba. Dhambi inafunikwa na dhambi nyingine, bali neema ya Kristo hutukaribisha katika msalaba Kalvari na kutufanya tuwe watakatifu na kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Niombe tusimame. Katika fungu la Petro 2:3-9, Bwana akawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu awaye yote apotee, bali wote wafikirie toba. Mungu bado ametuvumilia. Mungu bado anatusubiri. Ametuacha hai ili tufikirie toba. Ametuvumilia na dhambi zetu ili tufikirie toba. Katika mchana wa leo, yawezekana kuna mtu anasema, Bwana, kwa namna moja au nyingine nimepotea njia, ninaelekea kusikoelekeka. Naomba unishike mkono,
utembee nami, unifufue tena katika mambo ya imani ili niweze kuokolewa. Kama mtu huyo yupo, atembeaje hapa mbele? Yawezekana kuna mtu anasema, katika safari hii ya imani nahitaji kuongezwa nguvu na Bwana ili niyashinde majaribu. Kama mtu huyo yupo katika kusanyiko, atembeaje hapa mbele? Bwana akiwa bado anatuvumilia, Bwana akiwa bado ametuvumilia. Yawezekana kuna mtu anasema, ninaomba Bwana unishike mkono, ninaomba Bwana unishike mkono, unipe uwezo wa kushinda dhambi, unipe uwezo wa kusimama kwako, unipe uwezo wa kusimama katika neno. Kama mtu huyo yupo, atembeaje hapa mbele? Kama mtu huyo atembeaje hapa mbele? Asante. Kama mtu huyo yupo, atembeaje hapa mbele? Mwimbaji anasema, tutasimamaje mbele ya kiti cha hukumu? Tutasimamaje? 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 Wakati ni sasa. Huu ndio wakati wa kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Huu ndio wakati wa kumtafuta Bwana maadamu yu karibu. Tembea uje hapa mbele. Tembea uje hapa mbele. Tutasemaje siku ile? Tutasimamaje siku ile? Tutasimamaje siku ile? Siku ile ya hukumu. Tutasimamaje? Tutasimamaje? Tutasimamaje siku ile? Naomba usitishe kidogo muziki. Miaka kadhaa iliyopita nilikuwa mpenzi wa kutazama mpira, na niliwahi kushuhudia fainali ya Brazil na Argentina katika miaka fulani iliyopita. Alikuwepo mchezaji aliyeitwa Loi, sijui kama mlimjua. Katika miaka hiyo ndiye aliyekuwa tegemezi katika Brazil nzima, timu ya taifa. Siku hiyo Loi anaingia, ameingia sub, watu wanashangilia, oh, lazima tushinde, ameingia. Akaingia, alivyoingia kugusa mpira tu kidogo, alipiga chenga wote mpaka kwenye goli. Alipofika hakufunga goli, akaangalia goli la mpinzani hivi, kageuza mpira kaangalia kwao, akapiga chenga wote tena, wote alipofika kwenye goli lao akafunga. Watu wakasema, jinga huyu. Wakaanza kuimba nyimbo washabiki, uwe na bahati tusirudi nyumbani, kifo halali yako mjinga wewe, kuliko kufunga huko kwa mpinzani unafunga kwetu. Walipokwenda mapumziko ni 1-0, na aliyefunga hiyo 1-0 kwao ni mchezaji wao. Wakamuuliza, Loi, una matatizo gani? Akasema, kwani nilifanya nini? Akasema, wewe bwana ulienda, kuliko ufunge kule ukageuka ukaja kufunga kwetu, kuna shida gani? Akasema, kwani nimefunga kwetu? Ndio maana hamkushangilia. Mimi nilikuwa najua nimefunga kwao. Naomba unipe nafasi ya pili, naomba tafadhali. Walioko nje wanasema, huyo mshenzi mkimpa nafasi nyingine, huyo tutafungwa 7. Lakini kocha akaamini, akasema, haina shida bwana, twende uwanjani. Jamaa ameingia uwanjani, akawaongeza la pili. Akasema, tuliwaambiaje? Ngoja afunge mengine 5, tutakoma. Kocha akasema, bado ninamvumilia. Yawezekana akili yake imetikiswa kidogo, ninamvumilia nione, ngoja tusubiri. Lakini mechi iliisha 5-2, na yote 7 alifunga mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Akili yake iliporudi, akasema, siwezi kuendelea kuishi katika makosa.
ngoja nirekebishe makosa yangu na kutafuta ushindi nyumbani. Kuwa kwetu hai hata leo ni nafasi ambayo Bwana ametuongeza, na anategemea tutafanya mambo makubwa. Anategemea tutakuwa watu tegemezi. Anategemea tutafanya mambo makubwa kwa imani. Tusifanye mambo ya kipumbavu ili tuweze kuokolewa. Yawezekana katika kusanyiko kuna mtu alikuwa amerudi nyuma kwa muda mrefu sana. Jina lake na ushirika wake ukaharibika kwa namna moja au nyingine, lakini kwa sasa anahitaji kutengeneza upya, anahitaji kutengeneza mahusiano mapya na Mungu. Kama yuko, ni muombe asogee aje hapa mbele. Weka ule wimbo. Yawezekana kuna mtu anasema, mimi ushirika wangu niliuchafua kwa muda, nilijivuruga kwa muda, lakini nahitaji kurudi miguuni pa Yesu. Nahitaji nguvu mpya, nahitaji kuokolewa, nahitaji kutiwa nguvu. Kama mtu huyo yupo, asogee aje hapa mbele. Niombe na wale wageni wetu wawili waliojitoa jana, kama bado hapo katika kusanyiko, wasogee waje hapa mbele. Japo siwaoni. Mungu anatusubiri, na mpango wake ni kwamba tuweze kuokolewa. Mpango wake ni kwamba tuweze kuokolewa. Mpango wake ni kwamba tuweze kuokolewa. Asanteni waimbaji. Asanteni waimbaji. Asanteni waimbaji. Ninataka kusema tu ni kwamba Roho wa Bwana hatashindana na mwanadamu milele, na sauti yake haitakuita daima. Ipo siku itafika atanyamaza. Na ndio maana kwenye Isaya 55 fungu la 6 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Hata dumu kukuita, ipo siku atanyamaza kimya. Niombe yule rafiki yetu asogee aje hapa mbele ili tupate kuomba kwa pamoja. Kama yupo mtu mwingine anahitaji ubatizo na kurejeshwa katika ushirika, naye asogee aje hapa mbele. Sogea tuombe pamoja. Tufumbe macho tuombe. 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 Baba mwema mtakatifu, Mungu uliye hai, katika njia kuu ya kijiji hiki cha Amatagaro, wana na binti tumesimama mbele zako. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru kwa ajili ya maonyo yako. Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Umetuongeza nafasi nyingine ili tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Na ndugu zetu hawa wametoa maisha yao kwako. Yesu Kristo, uwabariki. Ukate kiu yao ya pombe. Ukate kiu yao ya maovu. Ukate kiu yao ya kujivuruga. Kiu yao ikageuzwa kwa ya neno lako. Wakalitafute kwa haki. Nawe uwabariki katika mambo yao. Uwabariki wao na familia zao. Uwabariki wao na watoto wao. Uwabariki wao na mashamba yao. Uwabariki wao na kazi za mikono yao. Uwabariki wao na mifugo yao. Baraka zako ziambatane pamoja nao, watakao watazama walione badiliko la hakika katika maisha yao. Neno lako limehubiriwa katika mji huu. Wana wako wamesikia. Kama mtumishi wako niliyeletwa hapa na neno lako, ninaombea familia hii jirani ya ndugu zetu wanaouza pombe. Yesu Kristo, wasamehe, uwainue tena, uwashike mkono, utembee pamoja nao, uwape kazi ya kufanya inayoendana na mapenzi yako. Na baada ya hapo wabariki, wakawe watumishi katika shamba lako, wafae kwa ajili ya uzima wa milele, na waandaliwe kwa ajili ya marejeo yako. Washiriki wote wa Amatagaro, Nyabinyinyi na maeneo mengine
ambao wameshiriki pamoja nasi ibada, uwabariki. Uwafufue tena katika mambo ya kiroho. Uwaimarishe katika neno lako. Uwape ushindi wa dhambi na majaribu. Uwaandae kwa ajili ya kusanyiko takatifu litakalokuwa mbinguni, watakapoimba wimbo mpya na mwana kondoo. Kila mmoja aliye hai, mwenye mwili, aliyesikia neno hili na anayeamini kwa jina lako aseme amina. Amina. Amen. Bwana wabariki sana. Amen. Bwana wabariki sana. Amen. Wazee wa kanisa, kaeni na watu hawa. Baada ya kukaa nao, pangeni ratiba na mchungaji. Wasikawie kubatizwa, wabatizwe, waingie kazini, warudishwe zizini na wafanye kazi ya utume. Bwana awabariki. Amen. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Ukaombe na uje mwanangu, alilipa bei nawe wanaye. Tusimame tena kwa ajili ya ndugu yetu anayefuatilia mtandaoni, Caroline Mrs. ambaye anafuatilia na ameomba tuombe pia kwa ajili yake. Nialike mkutano mzima tupate kuomba. Baba mwema mtakatifu, wewe uliyeumba mbingu na nchi na bahari wa maisha yetu na tumaini la vizazi vyote, jina lako litukuzwe. Katika mji huu wana wako tumekusanyika na umetulisha neno la uzima. Maombi maalum, wewe uliye Bwana wa majeshi unajua hitaji lake, unajua hitaji la moyo wake. Kwa kuwa wewe ni Mungu, tunakusihi Bwana umjibu sawa sawa na mapenzi yako. Umshike mkono, utembee pamoja naye, umpe ushindi wa dhambi na majaribu, umwezeshe kusimama katika neno lako, na zaidi ya yote awekwe tayari kwa ajili ya uzima wa milele. Tumeomba haya kwa imani katika jina la mkombozi Yesu Kristo. Amen. Amen. God continue opening the way for you so that so many can gain out of you. Thank you. Jinsi cheki cha lunch, naambiwa ya kwamba tukae endelee hivyo, na kuna maji tutakunywa tukiwa pale tuko. Na vile tulisema mapema ya kwamba tuko hapa kwa sababu tuko na wageni mpaka tumalize. Asante wakati tutakapofanya vile tumeelekeshwa. Asante. Glorious. Glorious, njoo kwa wimbo tunapoingia katika lunch. Please welcome for a song. Thank you. Asante. Tugatugendre konya koigwa matera igakero tugendere te koganya etimweri ya hospitality ya konya kubangana kia abantu bakanyora machi yo kunywa tali macho kanto kwa moyo toigwa mache mbake sani bia mono sana leta yo gosuka Glorious kero bagandere te kwebanga igo niko tiganya kubakanya sae Seriengi yandaike kirioba rikowa asobu yaba yesu tere
Duniani hakuna raha, hakuna raha milele. Kwake Yesu kuna raha milele, tutafurahi, tutafurahi milele tukiwa na Yesu wetu, tukiimba haleluya katika kiti cha enzi. Duniani hakuna raha, hakuna raha milele. Kwake Yesu kuna raha milele, tutafurahi, tutafurahi milele tukiwa na Yesu wetu, tukiimba haleluya katika kiti cha enzi. Kunyeni maji ya uzima, kunyeni maji ya uzima, kunyeni maji ya uzima. Maji ni Yesu Mwokozi, maji ni Yesu Mwokozi, maji ni Yesu Mwokozi, maji ni Yesu Mwokozi. Tembea kwake uyanywe. Kunyeni maji ya uzima, kunyeni maji ya uzima, kunyeni maji ya uzima. Maji ni Yesu Mwokozi, maji ni Yesu Mwokozi, maji ni Yesu Mwokozi, maji ni Yesu Mwokozi. Tembea kwake uyanywe. Tutamlaki Mwokozi akija toka mawinguni na ujira mkononi kumlepa kila mtu. Je, wewe ndugu jiulize, utakuwa pande gani kwa washindi ama waofu? Jibu ni lako mpendwa. Tutamlaki Mwokozi akija toka mawinguni na ujira mkononi kumlepa kila mtu. Je, wewe ndugu jiulize, utakuwa pande gani kwa washindi ama waofu? Jibu ni lako mpendwa. Kunyeni maji ya uzima, kunyeni maji ya uzima, kunyeni maji ya uzima. Maji ni Yesu Mwokozi, maji ni Yesu Mwokozi, maji ni Yesu Mwokozi, maji ni Yesu Mwokozi. Tembea kwake uyanywe. Kunyeni maji ya uzima, kunyeni maji ya uzima, kunyeni maji ya uzima. Maji ni Yesu Mwokozi, maji ni Yesu Mwokozi, maji ni Yesu Mwokozi, maji ni Yesu Mwokozi. Tembea kwake uyanywe. Kunyeni maji ya uzima, kunyeni maji ya uzima, kunyeni maji ya uzima. Maji ni Yesu Mwokozi, maji ni Yesu Mwokozi, maji ni Yesu Mwokozi, maji ni Yesu Mwokozi. Tembea kwake uyanywe. Kunyeni maji ya uzima, kunyeni maji ya uzima, kunyeni
amen. Abageni bali bonsi bachali tukulia lero mulisi andru ba identify and all men bara around igaiga pamaye kosto ako chimo inabwo asante aba ba okoro ko tigabatere bona korangarutu atere nchara bara aragira bana abageni tuatigire na inde tikarutu atere libagari abo bara aragira bamaye gochaka batangana ko yigota aya rutu tikakasabere ndagera mochentata saeto wakirambia mono kato gwaturagirira ing'ana ria igoro nabona gato guchikoragira ndagera ya kimubere mono nyaka bukunyisiseni ayo tiga kiora basete soborito mbuya mono ntore free bono amatera agendere tamone ndagera mulisi Andrew elekeza wageni wote. Asante. Ruth kanya ko bakanya sae bono ae chisani ka chigo ika bantu baba isiko babale kwerenda. Ogocha kumunene ngange kure wango wango koiranare baye bagende nere koya bachore baye bagende nere oyo mitanuri ange komoroto ta Yesu kagocha ogocha kumunene ngange kure wango wango koiranare koya bachore baye bagende nere koya bachore baye bagende nere oyo mitanuri ange komoroto ta Yesu kagocha korangeria mareta mai orabega korangeria mareta eretera ongairira tokega korangeria mareta semboki aye oratenene ga korangeria mareta mai orabega korangeria mareta eretera ongairira tokega korangeria mareta semboki aye oratenene Manjano tanja erengo jare no bonende boye Banya babire bine basawa igoro Bagende nere bagoge nere batere Mumugogo Bagende nere batere nere Bachenge nere kare na kare Manjano tanja erengo jare no bonende boye Banya babire bine basawa igoro Bagende nere bagoge nere batere Mumugogo Bagende nere batere nere Bachenge nere kare na kare Gakorangeria mareta Mai orabe gakorangeria mareta Eretera ongairira toke gakorangeria mareta Semboki aye oratenene gakorangeria mareta Mai orabe gakorangeria mareta Eretera ongairira toke gakorangeria mareta Semboki aye oratenene gakorangeria mareta Mai orabe gakorangeria mareta Eretera ongairira toke gakorangeria mareta Semboki aye oratenene gakorangeria mareta
mareta Ereta ryaho ngahirira tukigakoranira mareta Semoki aye oratenene tiga tutegerere bona amaterano rituranyale kuragera. Asante. Tisani ngo ikachira abo tuachire break ya kabono for lunch. Na ndenko gandra tuli in the afternoon. Walimogana tuko. Asante sana. Rehema za Bwana kwa vizazi vyote hazipungui tangu kale na kale. Kumbukumbu za 3 sing. Tiatora aiwe ki guru ase keyboard. Tamero emechando okonyeka kore ange emechando ende yonsi etare ototimo kya iri togo kenerera no mora Amina.
221 221 naye Nyasaye angekuwa omonene one angekuwa amatuko onsi niwe angenaye Nyasaye angekuwa abanyina munagocha neshinguru cyane bangana bonsi niko bake egetare kyane kya obuya emechano yosi twaretira sore ange naye Nyasaye angekuwa. abanyina baokora bagakamwa betayare na muba babere nene
bwa babuile tamenyeo emyaka yonsi tokomotoyo monene botambe igoro no seito twaliganiwe twensi omojoria bwa babuile tamenyeo emyaka yonsi tokomotoyo monene botambe Joria bwa babuile tamenyeo emyaka yonsi tokomotoyo monene botambe igoro no seito twaliganiwe twensi omojoria bwa babuile tamenyeo emyaka yonsi tokomotoyo monene botambe igoro no seito twaliganiwe twensi omojoria bwa babuile tamenyeo emyaka yonsi tokomotoyo monene botambe igoro no seito twaliganiwe twensi omojoria bwa babuile tamenyeo emyaka yonsi tokomotoyo monene botambe Amen. Bona bagaka bonsi na barobata sogotera hadi vijana.
Kero kende no borube esa tina omwe ese monene onda ire. Namba 231
nagokireko moiwera nagokirenga tangaire wanchakwayo waswasende wachanere nakalwari yesonanae otabe yesonanae adosi nomosare mokumya agakwera sekalwari. Nindagendeti nkoiroka Porque Cristo kareane Nsemeretie komorora Yesomo sanyo Perete yesonana Yesonana Otame Yesonana Adosi Nomosare Mokumya Agakwera sekalwari Yesonana Otame Yesonana Adosi Nomosare Mokumya Agakwera sekalwari. Toba elibaga Nomosani mokumya agakwera sekalwari. Petero alitamani naye kutembea juu ya maji kama vile Yesu. Kwa kumwona Yesu katembea juu ya maji, naye katamani kufanya hivyo. Kazama ndani ya maji kwa kiburi chake. Petero kazama maji kwa kiburi chake. Petero alitamani naye kutembea juu ya maji kama vile Yesu. Kwa kumwona Yesu katembea juu ya maji, naye katamani kufanya hivyo. Kazama ndani ya maji kwa kiburi chake. Petero kazama maji kwa kiburi chake. Mara ngapi umemwasi Mungu wako kupitia kiburi chako? Kama Petero alijiona mwenye heri, mwishowe kajibeza akazushwa. Mara ngapi umemwasi Mungu wako kupitia kiburi chako? Kama Petero alijiona mwenye heri, mwishowe kajibeza akazushwa. Hebu rekebisha hiyo mienendo yako, jua litakalotokea badala kwa tendo baya au mzuri. Hebu jihoji mwenyewe, kwani matendo yote yataletwa hukumuni. Amen. ambapo Kristo atakuwa hakimu mkuu.
Hebu rekebisha hiyo mienendo yako, jua litakalotokea badala. Kwa tendo baya au mzuri, hebu jihoji mwenyewe. Kwani matendo yote yataletwa hukumuni. Amina. Ambapo Kristo atakuwa hakimu mkuu. Amen, amen. Mara ngapi umemwasi Mungu wako kupitia kiburi chako, kama Petero alijiona mwenye heri, mwishowe kajibeza akazushwa. Mara ngapi umemwasi Mungu wako kupitia kiburi chako, kama Petero alijiona mwenye heri, mwishowe kajibeza akazushwa. Mara ngapi umemwasi Mungu wako kupitia kiburi chako, kama Petero alijiona mwenye heri, mwishowe kajibeza akazushwa. Mara ngapi umemwasi Mungu wako kupitia kiburi chako, kama Petero alijiona mwenye heri, mwishowe kajibeza akazushwa. Mara ngapi umemwasi Mungu wako kupitia kiburi chako, kama Petero alijiona mwenye heri, mwishowe kajibeza akazushwa. Mara ngapi umemwasi Mungu wako kupitia kiburi chako, kama Petero alijiona mwenye heri, mwishowe kajibeza akazushwa. Wow, amina. Tuongeze moja. Kila jambo lina wakati na majira yake, apangavyo aliye mkuu. Muda akiuona bora, anasema jambo linatimizika. Ana mamlaka ya kubariki, ana uwezo wa kutakasa. Ashautenga muda wake bora, tunasema kwa herini. Kila jambo lina wakati na majira yake, apangavyo aliye mkuu. Muda akiuona bora, anasema jambo linatimizika. Ana mamlaka ya kubariki, ana uwezo wa kutakasa. Ashautenga muda wake bora, tunasema kwa herini. Kwa heri, kwa herini, bye bye, bye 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 bye. Ni muda bora Mungu ameutenga, ili mapenzi yake yatimizike. Kwa heri, kwa herini, bye bye, bye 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 bye. Ni muda bora Mungu ameutenga, ili mapenzi yake yatimizike. Tumshukuru Mungu wetu aliye juu mbinguni, ametenga wakati wake,
ameubariki akautakasa, hatuna budi kusema kwa heri. Himizo letu kwenu, enyi ndugu zetu, dumisha umoja na amani ya Bwana iwe nanyi. Salama salimini wanaosafiri, wanaobaki bakini kwa mapenzi yake Bwana. Tumshukuru Mungu wetu aliye juu mbinguni, ametenga wakati wake, ameubariki akautakasa, hatuna budi kusema kwa heri. Himizo letu kwenu, enyi ndugu zetu, dumisha umoja na amani ya Bwana iwe nanyi. Salama salimini wanaosafiri, wanaobaki bakini kwa mapenzi yake Bwana. Kwaheri, kwaheri, bye bye, bye bye, bye bye. Ni muda bora Mungu ameutenga ili mapenzi yake yatimizike. Kwaheri, kwaheri, bye bye, bye bye, bye bye. Ni muda bora Mungu ameutenga ili mapenzi yake yatimizike. Kwaheri, kwaheri, bye bye, bye bye, bye bye. Ni muda bora Mungu ameutenga ili mapenzi yake yatimizike. Kwaheri, kwaheri, bye bye, bye bye, bye bye. Ni muda bora Mungu ameutenga ili mapenzi yake yatimizike. Kwaheri, kwaheri, bye bye, bye bye, bye bye. Ni muda bora Mungu ameutenga ili mapenzi yake yatimizike. Kwaheri, kwaheri, bye bye, bye bye, bye bye. Ni muda bora Mungu ameutenga ili mapenzi yake yatimizike.
Amen. Biyamano sana. Tobanye temero belione mengera sili tukoli alero tobwate matangasi kinyorugia ito ngumbu nyabinyenyi, and we may be going there, lakini kero twakolire program yitukorwa chinga kiechiga abantu bali bataranyola chance yo kubaka Nyasaye nande twalire chindagara chire heavy otara ngoro komo tokubeka agaiga toimuke twens tora machiga kidogo, alafu after that song we shall have a prayer tomanya konyora aka presentation ga ked tomanya koranga kiye kubwati guchi abutoko elekezo igo in less than an hour konyora program yeto yalire in twins biyamono sana otara nkolega obolo toimuke gochaga tobango igikekyo toimukire igikekyo twins pi Toike twins. Make sure at least you match lero. Rehema za Bwana kwa vizazi vyote. Wote gasengi jule kamera. Tomache lero mara twins. Tomache lero mara jule kamera. Kumbukumbu za hatima zetu kafuta.
kuwa sifa mbele za Koromo at least yo watama gorokora mach Togo sakalisa tuchane kei mwenye mashaka moyoni bali rehema zake ni nyingi mno yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Kila mtu achangamke kidogo, kila mtu achangamke machi kidogo. Tumetoka lunch. Wakulima nafaka imeharibika, divai imekauka, mafuta yamepungua, mafuta yamepungua. Pigeni yowe, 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 enyi wakulima, nafaka imeharibika, divai imekauka, mafuta yamepungua, mafuta yamepungua. Mpaka lini ewe Israeli utamwacha Bwana? Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana, na umepima kwenye mizani, umeonekana umepungua. Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Mpaka lini ewe Israeli utamwacha Bwana? Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana, na umepima kwenye mizani, umeonekana umepungua. Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Waambieni watoto wenu, waambie watoto wao, ya kwamba siku mbaya yenye giza nene ikaribu kuja. Waambieni watoto wenu, waambie watoto wao, ya kwamba siku mbaya yenye giza nene ikaribu kuja. Israeli, vaeni magunia, tufanye sauti tumtafute Bwana, huenda tukafichwa siku ile ya ghadhabu kuu. Israeli, vaeni magunia, tufanye sauti tumtafute Bwana, huenda tukafichwa siku ile ya ghadhabu kuu. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanaonichukia. Nami na warehemu maelfu elfu, wanaonipenda na kuzishika amri zangu. Nirudini mimi, asema Bwana wa majeshi. Nirudieni mimi, nirudieni mimi, nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi. Mpaka lini ewe Israeli utamwacha Bwana? Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana, na umepima kwenye mizani, umeonekana umepungua. Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Mpaka lini
chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana, na umepimwa kwenye mizani, umeonekana umepungua. Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Wadudu waharibifu, dhambini uharibifu, wadudu waharibifu, dhambini uharibifu. Kidogo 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 mwisho utawala, kidogo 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 mwisho utawala. Macho kwa Yesu, inua macho kwa Yesu, utapona, utapona. Inua macho yako juu nawe utapona. Inua macho yako juu nawe utapona. Inua macho yako kwa Yesu. Dhambini uharibifu, wadudu waharibifu, dhambini uharibifu. Kidogo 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 mwisho utawala, kidogo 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 mwisho utawala moyo. Inua macho kwa Yesu, inua macho kwa Yesu, inua macho kwa Yesu, utapona, utapona. Inua macho yako juu nawe utapona. Kolea karachi ngobi. Kanisa na beta kere yara abayigo. Tuwara changamuka kidogo kwa sababu nokaki. Biyamano sana, thank you so much now. Biyamano sana. Thank you, thank you. Asante. Kama gioka. Tupe moto. Number 8 nyimbo za Kristo, just the stanza, ili tupate ombi na fundisho fupi la mchana wa leo, alafu ndipo tuta proceed kwa fariji. Tupe moto wa uhai, tupe moto wa uhai tempted to be another song. Wapi roho ili moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliweze hizi sawa kama wakati wa Ayubu na Waeli, zamani za kale. Bwana, kumbukana kwa rehema, zihuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu. Thank you, Almighty God, for the wonderful voices you've given us, and we've been able to praise you in song. Biyamana Nyasaye na singing chwata na nenda gara yomobere. Moment has come again to watch kuigwa a presentation this afternoon. Ringa na lira ruwa sore lito nyara kubali go to closer to you, and lito agacha spiritually, and to prepare a singing chuo chakwa elia kabere. Mwanchukwa okole kasons torayo ikomo elio akuwa sababu ito gwetera sereta Yesu Kristo yoro mbole ito. Amen. Karibu mtumishi. Kitabu kile cha Yoshua sura ya 24.
katika fungu lile la 15. Msomaji, unaweza ukatusomea kwa haraka kitabu cha Yoshua sura ya 24 na katika lile la 15. Inasemaje? Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kwani miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia kando ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao, au kwamba miungu wale wa Amori ambao mnakaa kati yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tusimame tuombe. Tusimame juu. Somo la jioni ya leo linasema kuwa tayari kumlaki Bwana kama familia. Tuombe. Baba mwema mtakatifu, asante kwa ajili ya ulinzi wako. Asante kuturudisha tena mahali hapa kwa ajili ya kuisikia neno lako. Tafadhali zungumza pamoja nasi na Roho wako Mtakatifu atusaidie kwa Kristo Yesu. Amen. Kuwa tayari kumlaki Bwana kama familia. Familia waje hapa waambie maana ya familia. Kijana mmoja, akina mama wawili na akina baba wawili watembee waje hapa. Hivi hakuna vijana na akina baba na akina mama? Akina baba wawili waje hapa na akina mama wawili aje hapa. Kijana mmoja wa kike aje hapa. Leta watu watatusaidia kujifunza katika jioni ya leo. Bado mmoja aliyesalia anaweza akaja. Hii ni tabu ya Yakobo. Unajua watoto wanaweza akawa hapa wakasema, kwani huyu sio mama yetu, mbona hasimami? Wakiita hivi. Asante mama. Hebu mpe maiki huyu. Habari ya jioni. Nzuri. Hebu inua microphone vizuri, sauti yako isikike. Habari yako? Nzuri. Hujambo? Una familia? Ndio. Familia ni nini? Familia. Usiseme mbuya mono, wewe ujibu familia ni nini? Hiyo ndiyo familia. Mama na watoto na baba. Hiyo ndiyo familia. Mpe anayefuata. Baraka wataweza kuwa na wataweza kuwa hawapo, lakini mama na baba ni familia. Huyu amesema familia ni mama na watoto na baba. Huyu akasema familia ni baba na mama, watoto wanakuja baadaye. Hebu mpe anayefuata. Naomba muwe makini kusikiliza hili. Habari yako? Nzuri baba. Ujambo? Sijambo. Uko vizuri? Kabisa. Tabasamu lako linanifurahisha sana. Asante baba. Familia ni nini? Vile mama amesema. Huwezi kusema vile mama amesema. Vile baba, mama amesema sio jibu. Baba, ni mume na mke. Ni mume na mke. Familia ni mume na mke. Asante. Mzee, ujambo? Uko vizuri? Niko mzuri. Barikiwe sana. Amen. Karibu katika kipindi hiki. Asante kwa kunikaribisha. Familia ni nini? Familia ni mke na mume kuunganika pamoja. Wakibarikiwa watoto Familia ni mume na mke kuunganika pamoja, wakibarikiwa watoto inaitwa familia. Naam. Asante. Mpe anayefuata. Dada, habari yako? Nzuri.
Hujambo kabisa? Uko vizuri? I'm good. Okay, asante. Familia ni nini? Familia ni mume na mke au mume, mke na watoto kama wamebarikiwa na mtoto. Na umekuja kujibu? Huyu naye ameoa hivi karibuni, ana elimu kuhusu familia. Naomba tumsikilize. Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Familia ni nini? Unajaribu au unajibu? Ninajibu. Karibu. Basi familia ni kikundi cha watu ambao wanahusiana aidha kwa damu au ulezi, okay? Care. Asante. I don't know how I can put it vizuri, lakini nasema hivi. Kaeni hapo hapo, msiende popote. Mpe huyu. Ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Mambo ni ngumu. Ndoa. Ndoa ni nini? Nikiwa kwetu, mimi ni msichana. Mama samahani. Wewe unaanza kutuambia ukiwa kwenu tena? Sasa naingia kwa ndoa. Tunauliza, hatujauliza wewe kuingia kwenye ndoa. Tunauliza ndoa ni nini? Ndoa ni mke na mume. Ndio tunatengeneza ndoa. Kwa hiyo kila mwanaume na kila mwanamke ni ndoa. Hebu dada njoo hapa. Njoo. Na hii ni ndoa. Na hii ni ndoa. Ni ndoa. Ndivyo mnavyoamini. Bwana Yesu asifiwe. Umemaliza kujibu? Anacheka kwa kikisi. Mpe anayefuata. Mama, ndoa ni nini? Ndoa ni msichana na mvulana wanapokubali kuungana pamoja wanafanya ndoa. Msichana na mvulana. Yaani wanapokubaliana waseme wanataka kuoana, hiyo ndio tunaita ndoa. Waunganishwe pamoja. Watakuwa na hiyo itakuwa ndoa. Asante. Mpe anayefuata. Jemadari, habari yako tena? Nzuri wewe. Ndoa ni nini? Ni wakati mume na mke wana. Yaani ndoa ni wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni nini? Mume na mke wakati wanaungana pamoja wanakuwa kitu kimoja. Yaani mume na mke wanapoungana pamoja wanakuwa kitu kimoja. Hiyo ndiyo ndoa. Munisaidie tucheke kwa kikisi. Haya, mzee karibu. Ndoa ni nini? Mimi kulingana na ufahamu wangu. Ndio. Katika ulingo wa Ukristo. Ndio. Ni watu wawili kushikana pamoja. Ndio, watu wawili. Mume au msichana na mvulana. Wakishikana pamoja kama hivi. Namaanisha wakishikana ni kufanya harusi. Ndio. Ndiposa waitwe ndoa. Watu wawili wanaposhikana pamoja. Watu wawili wanapofanya harusi wanaitwa ndoa. Ndio. Ina maana huyu na Immaculate sasa hivi wanaitwa ndoa. Sasa hawa wameitwa ndoa. Walifanya ndoa. Bwana asifiwe. Amen. Wanaitwa ndoa, walifanya ndoa. Asante. Mpe kwanza huyu. Huyo naye atatuambia ilikuwaje. Sijui. Karibu. Dada, ndoa ni nini? Utaimba wimbo mpya kabla ya kufika mbinguni. Ndoa kulingana na maarifa yangu. Ndio. Lakini hapo nitakuwa nimedharau maarifa yangu.
kulingana na fikra ya sahihi ambayo imekuja, Ni sawa. ndoa ni Hivi hii kauli ya huyu binti umeisikia? Usikatize hapo, karibu. ndoa tuna we have a female Okay. ambaye amekutana with a male, wamekuwa katika mahusiano, Sawa. alafu wakafikia Hayo mahusiano yanaitwaje? uchumba. Sawa. Haya, wamefikia kiwango, Ndio, karibu na wewe mzee, kaa hapa. Mtaongezeka tu. wamefikia kiwango Sawa. sasa cha kuwa kitu kimoja. Kitu, sio mtu mmoja, kitu. Mtu mmoja. Ndio. Ambapo mmoja atakuwa bwana, mwingine akuwe bibi. Kwa hiyo ndio ndoa. Alafu sasa ikifikia labda wafanye ndoa, wafanye ndoa. Waanze kuishi, wafanye harusi, waanze kuishi pamoja, hiyo ndio ndoa. Asante. Majibu ni mengi sana. Hebu mpe mzee. Maana huyu Habari yako? Njema kabisa mzee, karibu. Na mimi najaribu. Unajaribu au unajibu? Nataka kujibu. Ulikuwa unasema unajaribu, nikajiuliza. Ina maana mzee ameleta majaribu. Lakini kwa sababu anataka kujibu, ubarikiwe. Karibu kwa jibu. Ndoa ni nini? Ndoa ndio ni kijana na msichana. Ndio. Wanataka kufanya harusi kupitia kanisa. Yani kupitia mpango wa kanisa. Hiyo ndio. Asante. Asante. Kazi ipo. Mpe aliyebaki hapo. Haya, ndoa ni nini? Na wewe ukimaliza kutuambia ndoa ni nini, baadaye utatuambia harusi ni nini, maana ulifanya juzi. Basi ndoa ndio inaitwa marriage in English wana. Acha kuuliza watu. Wewe umeulizwa ili ujibu, sio kuuliza watu. Nauliza kwa Kiingereza. Acha kuwauliza, acha kuwauliza. It's okay, it's okay. Hey. Well, asante. Ndoa ni nini? Wewe ongea hata kwa Kiingereza tu. Asante. It's a commitment or companionship. Bado nisijui kama ninasemaje mpaka nieleweke. Ni wacha niwaambie kwa Kikisii. Wewe sema tu. Kwa sababu hata nikiongea kwa Kiingereza bado. Wewe unataka useme kwa Kikisii ili nisisikie. Wakati mimi ndio muuliza swali. Unajua wahenga walisema siku ya kufa nyani miti yote hufanya nini? Hutereza. Akiruka kwenye mti anatereza mpaka aliwe tu. Sasa jamaa anataka aongee kwa Kikisii ili mimi niliyeuliza swali nisisikie. Hatoki mtu hapa, ongea Kiswahili. Basi ni companionship. Companionship ni Kiswahili cha kamusi ya mwaka gani? Companionship ni kamusi ya yani ni kamusi ya mwaka gani? Basi sijui vile nitaweza kukuambia kwa Kiswahili ndugu yangu samahani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wameifanya siku ya leo kuwa nzuri sana. Unajua mimi namuelewa. Yaani jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia watu wanasema eti mtu akioa anakuwa na mambo mengi. Yawezekana hayo mambo mengi yamekuwa mengi mpaka Kiswahili kimeanza kuwa adimu kidogo. Lakini nishukuru kwa majibu yote yaliyotolewa. Ila kabla hawajaenda kukaa, naomba niseme jambo fulani. Kuna tofauti kati ya ndoa na familia na harusi. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema ndoa ni muunganiko wa watu wawili wenye jinsia mbili tofauti
ambao wamefanya makubaliano ya kuishi kwa pamoja kama mume na mke. Hiyo ndiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Muunganiko wa watu wawili wenye jinsia mbili tofauti ambao wamekubaliana kuishi pamoja kwa umoja kama mume na mke. Harusi ni sherehe ile inayofanyika ndoa inapounganishwa. Sherehe zile zinazofanyika kwa ajili ya ndoa hiyo mpya ndizo zinazoitwa harusi. Na familia ni baba, mama na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndoa. Ni ndoa. Unajua hawa watu wawili inakuwa vigumu kusema mimi na nyumba yangu mkiwa wawili. Karibu. Alama ngapi? Sababu hutatuambia huyu akapata alama hii, huyu akapata hii. Mzee, usikimbie, alama zinakuja. Kama hamtafeli kama watoto wa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado kuna swali linaulizwa. Wasipopata watoto hawaitwi familia? Aidha wanunue watoto ili wapate familia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafsiri zilizopo katika lugha ya Kiswahili, bila kupita katika masuala ya imani ya kiroho na kijamii, baba, mama na watoto ndiyo familia. Lakini tunapoingia katika taratibu na misingi ya maandiko matakatifu, ikishaitwa ndoa tu tayari ni familia ya waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo somo letu la jioni ya leo linasema kuwa tayari kumlaki Bwana kama familia. Wote mmepata, huyu alipata 6 kwa 10. Bwana useme amina. Ungepata 4 hapa si ingekuwa kizaazaa? Si watoto wote wangecheka. Umepata 6. Mama umepata 8. Mama ametabasamu. Mpaka meno yote 32 nimeyaona. Bwana Yesu asifiwe. Mzee umepata 8. Sasa ndugu yangu Obed. Kwa sababu ni elder, basi umepata 5. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye alianza kucheka. Na kucheka alikuwa ajibu. Lakini kwa sababu ni elder amepata 5. Ndugu yangu Ezekiel, kwa sababu alitupa ubwabwa juzi akaoa tukala, mpaka na mwewe wakala, pamoja na kwamba amesahau Kiswahili, amepata 7. Na dada umefaulu, wewe umepata 9. Haleluya. Umepata 9. Naomba uende kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mzee anasema sasa mimi mzee umepata 7. Ubarikiwe. Asante. Sasa katika kitabu kile cha Yoshua sura ya 24 na katika fungu lile la 15, mwanaume mmoja kati ya wale 700 waliotoka Misri wakatembea kwa takribani ya miaka 40 wakiwa katika jangwa lile, walipovuka Yordan, walipokuwa kando na Yordan, wakivuka kidogo, kwa kuwa yeye alikuwa miongoni mwa waliotoka Misri na wakaingia Kanaani, wakiwa ni Yoshua na Kalebo, wamefika kando ya Yordani, akaanza kuwakumbusha. Kawaambia, mnajua Bwana alivyotembea pamoja nasi.
Mnajua Bwana alivyotuongoza kwa siku zote. Mnajua namna alivyosimama nasi usiku kwa nguzo ya moto. Mnajua Bwana alivyosimama nasi mchana kwa wingu ili tusipate shida. Na unajua jangwani kuna sifa kadhaa. Sifa ya kwanza ya jangwani ni jua kali na joto kali wakati wa mchana. Ndio maana Mungu alitembea nao kwa wingu ili kuwafunika wasiumie kwa jua na kwa joto kali ya mchana. Sifa ya pili ya jangwani, usiku ni baridi kali na upepo mkali unaovuma. Na ndio maana Bwana alitembea nao kwa nguzo ya moto ili kuwapasha joto. Haleluya. Mungu akiwa pamoja nasi hatuwezi kuwa na baridi, maana atatutia joto. Haleluya. Lakini pia sifa nyingine ya jangwani, hakuna maji. Na kwa sababu hakuna maji, hakuna mmea. Haleluya. Ndio maana wakiwa jangwani, mbingu zilishusha chakula, wakala mana, maana kulikuwa hakuna mmea. Lakini pia Kristo Yesu, mwamba imara, alitembea pamoja nao ili kuwapa maji. Kristo ndiye mwamba uliotoa maji jangwani. Baada ya kuwakumbusha yote hayo, na Israeli walikuwa wameanza kutanga mbali, akawaambia, hapo ndipo walipotangaza msimamo wake wa imani. Akasema, chagueni hivi leo ni nani mtakaye mtumikia. Kama ni miungu ambayo baba zenu waliitumikia, kama ni miungu ya Waamori ambao mnaishi katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa ni neno gumu, maana unaweza ukasema mimi na nyumba yangu, watoto wakasema mzee usituchezee, huko hatuji. Unaweza ukasema mimi na nyumba yangu, mume akakwambia utakwenda mwenyewe, mimi siendi popote na huna la kunifanya. Unaweza ukasema mimi na nyumba yangu, mke akasema wewe na nani, nenda. Na mbaya zaidi, watu ambao hawana nguvu, ni wachokozi. Yaani unakuta mwanamke asiyepima hata kilo 50 anaambia mwanamume mwenye kilo 75 kwamba niguse uone. Nasemaje? Kama wewe ni mwanaume, niguse uone. Niguse uone. Wakimgonga kofi moja, kauli inabadilika. Sio niguse, niue sasa. Niue. Mwanzoni ilikuwa niguse, inabadilika inakuwa niue. Uangalie kama hawatakufunga. Niue. Wewe hata wakinifunga ukiwa umekufa, wewe una faida gani? Sasa unaweza ukasema mimi na nyumba yangu, mke akasema huko siji. Lakini huyu mwanaume Yoshua alisema, kama Mungu aishivyo, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mwanaume aliye tayari kubeba majukumu ya nyumbani kwake. Kuwa tayari kumlaki Bwana kama familia. Kuna watu kadhaa walijaribu kuwa tayari kumlaki Bwana kama familia. Mtu wa kwanza anayeshuhudiwa na maandiko matakatifu ni mzee mmoja hivi aliyeitwa Nuhu, ambaye huyu katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 7
Unaposoma yale mafungu kuanzia Mwanzo sura ya 6 ukasoma yote, Bwana uvumilivu wake ulipofika mwisho akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, basi siku zake za kuishi itakuwa ni miaka 120, na nitamfutilia mbali mwanadamu usoni pa nchi. Mara baada ya Mungu kutangaza hivyo kama rehema zake na juhudi zake za kuokoa, akatangaza rehema. Miaka 120 injili ikahubiriwa usiku na mchana, ikahubiriwa, safina ikajengwa. Lakini kipindi kile walikuwepo watu bilioni 11.8. Bilioni 11, sio milioni, bilioni 11.8. Na hao walikuwa wanaume peke yao. Leo hii ukijumulisha dunia yote nzima na wanawake na watoto na mimba ambazo zimeshaanza kwenda kliniki, bilioni 11 haimo. Lakini kipindi cha Nuhu wanaume walikuwa bilioni 11, waliokolewa 8 peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliokolewa 8 peke yao. Na hawa 8 walikuwa ni familia ya mtu mmoja ambaye aliitwa Nuhu peke yake. Yupo jamaa mmoja aliyeitwa Kamesi. Huyu aliwasaidia kujenga safina. Hata siku zile za kwanza aliingia safinani akakaa, maana safina ilidumu wazi kwa siku 6. Aliingia safinani naye akakaa, na akalipokaa akichungulia nje, harusi zinaendelea, watu wanakula, watu wanakunywa, biashara zinaendelea. Akaona kama napoteza muda katika safina. Baada ya kuona kama napoteza muda, ndipo alipotoka safinani akaenda katika starehe zake. Jambo la kusikitisha, kwa muda mchache Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Akafunga mlango wa safina. Kamesi aliporudi akasema, Nuhu, jua lote lilikuwa la kwangu na wewe tukijenga safina. Sasa hivi unafunga. Nuhu, mke na watoto wameingia, unafunga. Yaani tulijenga wote, sasa hivi unafunga. Yaani nikifumba macho ni kama namuona jamaa akiwa dirishani, hoya umefunga. Haya sio makovu ya nyundo nilizogonga kwenye mbao hizi, umefunga. Nuhu anasema, sio mimi niliyefunga, Bwana ndiye aliyefunga. Kama mzaa tu, mvua ilinyesha, mvua ikanyesha, mvua ikanyesha. Walikuwepo wataalamu, wazee wa kupanda miti, watu hodari, walipanda juu ya miti mpaka juu. Unajua Bwana hakimbiwi. Bwana akaita upepo. Upepo ukasema, nipo Bwana, nitume. Uko wapi upepo? Niko hapa kwenye hazina yangu ulikoniweka. Unafanya nini hapa upepo? Nimetulia tu kwa sababu umeamuru nitulie. Kasema, sikiliza, kuna wajinga wananiletea mchezo huko, nenda ushughulike pamoja nao. Upepo ulikuja ukatikisa ile miti, wakashuka kama sisimizi. Huwezi kukimbia hasira ya Bwana, unaikimbilia wapi? Wote wakafa kama sisimizi. Nuhu peke yake ndiye mhubiri duniani katika historia ya dunia ambaye amewahi kuhubiri akaiokoa familia yake yote peke yake. Lutu alijaribu, akajaribu, lakini binti zake walibaki Sodoma, wajukuu zake walibaki Sodoma, mke wake akabaki njiani. Bado hakuweza kuiokoa familia yake yote. Kuwa tayari kumlaki Bwana kama familia. Lutu alijaribu sana,
Lakini Biblia inasema alipokuwa akiambia binti zake, walipomtazama wakamuona kama mtu fulani baradhuli, mtu aliyepungukiwa na akili. Wakamuona kama nguruwe poli hivi, kama mizaa. Mvua ya moto ikashuka katika mji ule, wakaangamia. Kuwa tayari kumlaki Bwana kama familia. Mwanzilishi wa familia ni Mungu peke yake. Ndiye aliyeianzisha ndoa takatifu bustanini Eden, na kauli yake ni kwamba iheshimiwa na watu wote, na hakuna sababu ya kutenganisha. Ndiyo maana hata baada ya kuasi kwao, ndoa haikuvunjika, iliendelea. Kuwa tayari kumlaki Bwana kama familia. Katika kizazi hiki, katika dunia hii ya sasa, dunia ya utandawazi, dunia ya uhuru, na kuambia hakika kama tusipobadilika, ni familia chache familia. Ni familia chache zitakazookolewa kama familia. Hata katika kanisa letu hili, hasali mama hasali, mama anasali, baba hasali. Wazazi wanakuja, watoto wanabaki wakichunga nyumba. Yaani, nataka nikwambie, usipomfundisha mtoto wako, dunia itamjaza elimu yake. Amini usiamini. Hata hapa kuna watu wameacha watoto, wewe chunga nyumba, mimi naenda kanisani. Si wapo? Kwani simpo? Simpo? Nyinyi mmekuja kulipata neno la wokovu. Watoto mnawaambia, nyinyi bakini hapa, msicheze. Leo ni Sabato, kaeni hapa. Huyo unayemwambia ni roboti ambayo ukibonyeza kwamba libaki hapo, linabaki. Yaani anachokifanya ni kimoja, anachungulia. Umepiga kona ya mwisho, anaanza michezo. Na mawakala wa shetani wanakuja kuelimisha hapo. Wanafundisha, na elimu yao ina nguvu kuliko unavyofikiria. Mtoto huyu amenishinda huyu, mpaka nimeshindwa nisemeje. Hebu tuone kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Kumbukumbu la Torati, usilale usingizi wewe. Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 6, fungu la 6 hadi la 7. Kimbia. Kumbukumbu la Torati sura ya 6, fungu la 7, fungu la 6 hadi 7. Kimbia. Wewe chukua microphone ukasome. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Nawe uwafundishe watoto wako kwa nini? Kwa bidii. Kwa nini? Kwa bidii. Kwa bidii. Na kuyanena ukiatipo katika nyumba yako na utembeapo njiani. Wewe hujaanza sura ya 6 fungu la 6, umeanzia 7. Aya 6 inasema. Inasemaje? Na maneno haya ninayokuamuru leo. Maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Yatakuwa katika moyo wako. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Na kuyanena ukiatipo katika nyumba yako. Na kuyanena ukiatipo katika nyumba yako. Na utembeapo njiani. Na utembeapo njiani. Na ulalapo. Na ulalapo katika vyumba vyao. Na uondokapo. Na uondokapo. 7. 8. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako. Nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo la kwanza, neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu. Wanaambiwa wazazi. Wazazi muwe watu wa kiroho. Watu wa imeandikwa,
watu wanaoongozwa na maandiko matakatifu, baada ya neno hilo kujaa ndani ya mioyo yenu, ndipo mwafundishe watoto wenu kwa bidii. Bidii. Bidii ni hali mtu kudumu katika kazi bila kukata tamaa. Bidii ni hali ya mtu kudumu kazini bila kukata tamaa wakati wote. Tunaishi na wazazi wasiojua majukumu yao. Yaani hata haoni aibu kuambia watu, mimi huyu mtoto alishanishinda, nimemwachia Mungu. Nimemwachia Mungu. Nimemwachia Mungu. Yaani watoto walioshindikana, walioharibika, ndio unaosema unamwachia Mungu. Wale walio safi ni mali yako, walioharibika unamwachia Mungu. Na yeye Mungu amesema wafundishe watoto wako kwa bidii. Wafundishe watoto wako kwa bidii. Nilikuwa nasoma kitabu kinachoitwa Adventist Home, nyumba ya Mwadventista Msabato. Aliandika Ellen White. Nikiwa nasoma nikashangaa, na mimi naomba niwashangaze katika siku ya leo. Kile kitabu kinasema hivi: zipo dhambi mbili ambazo zimefanywa na idadi kubwa ya watu, na hata ndani ya kanisa dhambi hizo zinaendelea, lakini hazichukuliwi kuwa dhambi. Nikajiuliza, ni dhambi gani hizo? Ellen White katika maono akitafsiri habari za ndoa na familia anasema, kabla hujazaa mtoto zingatia mambo mawili. Namba moja, uwe na uwezo maalum wa kufundisha mtoto huyo, kumfanya awe mtumishi wa Mungu. Kama huna uwezo wa kufundisha mtoto ili kumwandaa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ukizaa umetenda dhambi. Watu hawa bado hawajasikia. Kama huna uwezo wa kuwafundisha watoto wako na kuwaandaa kwa ajili ya kuwa mawakili wema na waaminifu katika shamba la Bwana, ukizaa na huna uwezo wa kufanya hivyo, dhambi. Unaongeza watumishi wa shetani duniani. Dhambi ya pili iliyoelezwa ni habari ya uchumi. Huwezi kumtimizia mahitaji yake, uhakika wa kula, uhakika wa kuvaa, uhakika wa kusoma. Ukijua haya huwezi, ukizaa. Kama huwezi kuwafundisha na kuwaandaa na kuwatunza katika mahitaji yao, ukizaa, dhambi. Na mbaya zaidi, wale ambao uchumi wao uko vibaya ndio wanaozaa kana kwamba wametumwa kujaza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watoto wanaanzia getini mpaka chumbani. Unaweza ukafikiri ni ngazi ya kupanda kwenye gorofa. Wamejaa kila kona. Watoto wako hapo, hata godoro la kulalia hawana. Namu yao, yaani homa anaingia na kutoka wakati wowote, maana hawana hata mazingira mazuri ya kulala. Bidii kwa vyovyote, iwe ni kwa matendo mema, iwe ni kwa adabu nzuri, iwe ni kwa unyenyekevu, iwe ni kwa maombi.
Hakikisheni waume zenu wanakuja kanisani. Na walivyo wapumbavu hata hawasemi amina. Bwana Yesu asifiwe. Ila nyinyi sio wapumbavu. Wapumbavu ni wale wengine wa kule. Wale wa kule, hivi kule ni wapi? Kule mbali, sio hapa. Wanaume ambao mnajua mmesimama vizuri katika imani, wake zenu hawaji ibadani, hakikisheni kwa vyovyote waokolewe. La sivyo watawaachia majonzi makubwa ambayo hamwezi kusahau. Kuwa tayari kumlaki Bwana kama familia. Shemasi, siku ya Sabato simama mlangoni. Akija baba muulize mke wako yuko wapi. Wasituletee mchezo kanisani. Wewe uliza mke wako yuko wapi. Unajua yuko wapi mke wako ndio swali. Nimemwacha nyumbani anajiandaa. Acha mchezo, rudi nyumbani ukamlete. Na kwa sababu ya ujinga, mwingine anajua amezaa watoto 3 mfululizo kwa miaka 3, anamwachia mke wake ndiye awaandae, awavishe nguo, awaogeshe, awalishe, alafu awalete baadaye. Pumbavu. Amka mapema na wewe msaidie kuosha watoto, valisha nguo, wanyweshe chai, leta kanisani. La sivyo unaongeza watumishi wa shetani duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika habari ya mambo ya kiuchumi, wanasaikolojia wanasema hivi: mwanaume akifa kabla hajajenga nyumba, hajafa, amekimbia majukumu. Hivi nimeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine mtoto anapigwa, wote mnashangilia. Nauliza, hiyo mnayo habari kichwani? Mwanaume kwa vyovyote kataa kufa bila kujenga nyumba. Maana ukifa kabla hujajenga, umekimbia majukumu. Mke wako atakuwa malaya mjini. Watoto wako watavuta bangi na sigara. Binti zako watakuwa malaya Mombasa huko. Maana watakwenda kwa mjomba, wakifanya kosa tu, tabia mbovu kama baba yako. Pumbavu wewe. Mpaka wanatamani baba yao afufuke, wampige mawe. Kataa kufa bila kujenga. Hakikisha umejenga. Hata ukifa, watoto wanabaki nyumbani. Haya ni mashamba ya baba. Hii ni nyumba ambayo baba alijenga. Wanakaa, mke anatulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kataeni kufa bila kujenga. Na wanaume hawasemi amina, maana ni wavivu wa kufikiri, hawajengi. Jengeni nyumba. Kuna watoto wengine akienda kutembea kwa jirani, maana kuna TV, hataki hata kurudi kwao. Au huku haipo. Simseme kwa sauti, huku haipo. Yaani kumtoa kwa jirani, analia kana kwamba ametolewa kwao. Mtoto kuvaa nguo mpya mpaka sikukuu za mwaka mpya. Yaani wanamuomba Mungu miezi ikimbie haraka haraka wanunuliwe nguo. Maana baba kazi yake ni kuzurura tu. Akipata hela, nyama choma. Akipata hela, pombe. Akipata hela, vitu fulani. Yaani amekuwa kama zuzu barabarani. Watoto wakienda kwa jirani, unajua labda nyinyi hamkupitia maisha magumu. Hivi miaka iliyopita,
Kama kwenu hakuna kitu, mama yako anakupa bakuli, anasema nenda umwambie Mama Beatrice atusaidie unga kidogo. Yaani wewe uliyepewa bakuli, mpaka unajiuliza utakavyoingia kwenye nyumba ya Mama Beatrice kuomba unga. Unafika hapo unakuwa mnyenyekevu, maana umekuja kuomba. Mtoto unampa wakati mgumu, hodi yaani anacheka bila sababu ya msingi. Mama amesema mama amesema, yaani anacheka bila sababu ya msingi. Mama amesema msaidie unga kidogo hata, na hakuna jibu baya kama uambiwe nenda umwambie. Wangapi wanakumbuka hayo majibu? Wangapi hayo majibu wanayakumbuka hayo? Bwana Yesu asifiwe. Nenda umwambie na yeye amelala njaa. Mtoto anarudi hana tumaini. Mtoto anasikia kana kwamba amepigwa kwenye maungio yote mwili mzima. Na hapo ndio alikuwa anasubiri wasonge ugali kwa kukopa unga kwa Mama Beatrice ili wale aende shule. Ndipo anarudi amelegea, ameshikilia ile bakuli. Yaani mkiona bakuli limeshikiliwa hivi mnajua unga umo. Ila likija limeshikwa kwa juu hivi mnajua leo tumenyooka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watoto waliobaki nyumbani wamejenga matumaini yao kwa ndugu yao aliyekwenda kuomba unga. Wakiona bakuli linakuja hivi, mioyo inavuja damu. Na baba anakuwa mkali, pumbavu, kalaleni haraka, usiniletee mchezo mimi. Amezaa watoto 7, wakilia njaa anapiga fimbo kama nyoka ili walale. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko kulazwa na shibe, wanalazwa na fimbo. Unajua miaka ya nyuma kidogo tulipitia changamoto. Yaani mama yako akikupiga usipolia, alikuwa anapiga sana mpaka ulie, na ukishalia anapiga sana mpaka unyamaze. Ilikuwa kazi. Yaani anakupiga mpaka ulie, ukishaanza kulia anakupiga mpaka unyamaze. Kwani wakati mgumu. Na ukilia kabla hajakupiga, nasema wewe usiniletee uchimvi, atakupiga asubuhi mpaka jioni kama nyoka. Kwa hiyo watoto wanaishi vibaya. Hata leo tukifanya sensa nyumba kwa nyumba, uingie chumbani kwa wazazi, uone godoro, uone mashuka, uone blanketi, uone duvet wanazotumia mpya. Ukiingia kwa watoto, uone godoro kwanza haipo, ni mikeka, jamvi. Watoto wanalala kama tutoto twa nguruwe. Yaani ni kama tutoto twa nguruwe, kujigeuza tu, wanajigeuza tu. Wazazi wanakalia kitanda cha mbao na godoro nzuri, kuwa tayari kumlaki Bwana kama familia. Hakikisheni familia zenu zinakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya Mkristo inatakiwa kuwa kielelezo. Nyumba ya Mkristo inatakiwa kuwa mfano. Inatakiwa Kristo atawale katika nyumba zetu, atawale katika ndoa zetu, atawale katika watoto wetu. Na haya yatawezekana ikiwa Kristo atatawala katika maisha yetu. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Mungu wetu ni mwema na mwaminifu. Tukimuomba kwa uaminifu, atasikia maombi yetu. Tuombe. Baba mwema mtakatifu, katika jioni ya leo
Tumejifunza namna ya kujiandaa kukulaki kama familia. Akina baba waliopoteza uwezo wa kuitwa baba nyumbani, kwa jina la Kristo Yesu jioni ya leo ukawarejeshe tena uwezo wa kuitwa baba nyumbani. Wakayajue mambo yao ya msingi na mahitaji ya familia, wakatekeleze. Akina mama wakajue wajibu wao katika familia, wakawalee na kuwatunza watoto, na watoto waletee hali ya nidhamu, wakajue wajibu wa kuwaheshimu wazazi na kukubali kuelekezwa. Zaidi ya yote, mara baada ya kutengeneza familia ya nyumbani kuwa nyumba mbingu ndogo na kuwa kanisa la mwanzo, tunakusihi kama kanisa la Masalio ulimwenguni, utubariki, utushike mkono, utembee pamoja nasi, tupe uwezo wa kusimama imara katika neno lako, tupe uwezo katika akili zetu, kila mmoja aishi kulingana na neno, na tuwekwe tayari kwa ajili ya wokovu. Tumeomba haya kwa imani katika jina la mkombozi Yesu, amen. Utawezaje haribu wenye haki pamoja nao waovu? Je, wakiwapo wenye haki 50 utawaharibu pa wengi waovu? Wakiwapo 45, 30 au 20, Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa 10 tusitauharibu mji huo. Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa 10 tusitauharibu mji huo. Utawezaje haribu wenye haki pamoja nao waovu? Je, wakiwapo wenye haki 50 utawaharibu pamoja na wengi waovu? Wakiwapo 45, 30 au 20, Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa 10 tusitauharibu mji huo. Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa 10 tusitauharibu mji huo. Mungu awahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yupo nasi hadi mwisho wa dahari. Mungu awahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yupo nasi hadi mwisho wa dahari. Ni nani awezaye kusimama kwa ujasiri mbele ya Mungu? Anene naye kama rafiki alivyonena Ibrahimu wakati alikuwa akiombea mji ule wa Sodoma na Gomora, dhambi zao zilipozidi. Bwana, naomba nipate kibali chako ndipo nikaweze kusimama mbele yako. Bwana, naomba nipate kibali chako ndipo nikaweze kusimama mbele yako. Ni nani awezaye kusimama kwa ujasiri mbele ya Mungu? Anene naye kama rafiki
Isaki alivyonena Ibrahimu wakati alikuwa akiombea mji. Tazama na kuja upesi sana, uwe imara, hatari kubwa, ndugu usilale, bali ukeshe, uihifadhi imani yako. Dunia mpya itatolewa, njoo ingia, furaha yangu, taji zinangoja, uwe imara. Utakeshana, kutoa sala, atakuja kama mwivi kwa wengi, na kwamba yukaribu twajua, ila hatujui ni siku gani. Uihifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa, njoo ingia, furaha yangu, taji zinangoja, uwe imara. Tunategemea neno lako ambalo latangaza kuja kwake. Tumaini letu ni ahadi, naja karibuni. Uwe imara, uihifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa, njoo ingia, furaha yangu, taji zinangoja, uwe imara, uihifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa, njoo ingia, furaha yangu, taji zinangoja, uwe imara. Asante sana. Ule wa Sodoma na Gomora, dhambi zao zilipozidi, Bwana naomba nipate kibali chako, ndipo nikaweze kusimama mbele yako. Bwana naomba nipate kibali chako, ndipo nikaweze